kuwepo na mchango chanya, yani timu zetu kupambana ili ziweze kufika mbali. Hatua ya robo finali imeshapangwa draw yake, ambapo wawakilishi wa Tanzania Yanga wanakutana na Mamelodi Sundowns. Hii tunasema ni clash of the titans. Kwa maana ya nini? Aina ya timu ambazo zinakutana, timu zote zipo katika ubora hivi sasa. Unavyozungumzia Yanga ni timu ambayo imekuwa na takwimu bora katika mashindano ya Afrika katika misimu hii miwili. Nikumbuka kwamba msimu uliopita Yanga ilitoa ubingwa ilifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika na ikapoteza mbele ya USM Alger kwa utofauti wa babao ya ugenini. Lakini msimu huu ambao ikiingia kwa plani ya ikiingia na mlengo wa kuishia hatua ya makundi, ikiwa kama ndio lengo kuu la klabu, inavuka lengo hadi inakwenda hatua ya robo finali, ambapo imepangwa kukutana na Mamelodi Sundowns. Wanakutana na Sundowns ambayo hivi karibuni ilichukua ubingwa wa AFL, lakini pia imekuwa imefanya vizuri katika mashindano ya klabu Afrika na imemaliza ikiwa kinara wa kundi. Na timu nyingine ya Tanzania, Simba Sports Club, yenyewe imepangwa kukutana na timu ya Al Ahly ya Misri, mabingwa wa kihistoria wa mashindano haya. Ikumbukwe kwamba Simba msimu uliopita ilishia hatua robo finali ya mashindano kama haya. Kwa hiyo safari hii imeingia tena. Hamu ya Watanzania wengi ni kuona timu hizi zinaingia katika hatua ya nusu finali, kwa sababu ni hatua ambayo inaonesha kwanza kuthibitisha kupiga hatua kwa soka letu, lakini pia inaonesha ni kwa namna gani ambavyo timu za Tanzania zimeondoka kutoka kule ambako zilikuwa zimezoeleka na kwenda kuwa miongoni mwa giant wa Afrika, miongoni mwa timu ambazo kubwa Afrika. Kwa mtazamo wangu, Rama, nimekuwa kidogo nina matumaini na timu za Tanzania, tofauti na kile ambacho watu wengi wanapoteza imani na timu zetu. Unajua, zamani timu zetu zilikuwa zinaangushwa na vitu vingi, lakini jambo la kwanza ambalo lilikuwa linaziangusha timu zetu ni kwa namna gani zilikuwa zinaweza kukabiliana ndani ya uwanja na hizi timu, kwa sababu mwisho wa siku mambo yote ya mpira yanaamuliwa kwenye eneo lile la mstatili, maana yake pitch, eneo la kuchezea. Sasa ukitazama sasa hivi timu zetu kwanza zimeweza kupunguza gap la ubora kati yao na hizo timu ambazo tunaziona ni giant. Inawezekana ni timu ambazo zinafanya vizuri na hatulikatai hilo, kwa sababu mafanikio yao yako wazi. Mpira ni mchezo wa wazi, na mafanikio ambayo Mamelodi na Al Ahly wameyapata katika mpira wa Afrika ni kitu ambacho kiko wazi. Lakini kumbuka kwamba mpira unachezwa katika lile box la mstatili. Ni kwa namna gani timu hizi zetu zitajipanga ndani ya uwanja, mipango ya kiufundi, mbinu za makocha inaweza ikatengeneza nafasi nzuri kwa timu za Tanzania kusogea katika hatua inayofuata. Na matumaini yangu makubwa, Ramadhan Elas, yanabebwa pia na ubora wa makocha ambao hizi timu zetu zinazo. Ukimtazama Miguel Gamonti ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika, kocha ambaye ameshafahamu kucheza mechi za namna hii na anajua mazingira mengi ya Afrika. Anawafahamu wachezaji wengi wa Kiafrika, na ni mwalimu ambaye amekuwa na uwezo wa kusoma timu kabla haijacheza, wakati inacheza, na hata baada ya kumalizika mechi, kwa maana tathmini baada ya mechi. Ukija kwa Abdelhaki Benchika, ni mwalimu pia wa aina hiyo ambaye hapishani sana kwa daraja. Ni mwalimu ambaye hivi karibuni tumemshuhudia akiongoza USM Alger kutoa kombe la shirikisho, lakini pia ameongoza pia USM Alger kutoa ubingwa wa kombe la Super Cup. Ni mwalimu ambaye yeye binafsi amejitanabaisha kama miongoni mwa makocha bora Afrika. Sasa kama timu zetu zimeweza kuwa na makocha bora na wa daraja la juu namna hii, maana yake zimejitahidi kwa namna moja kuweza kuangalau kupunguza gap la ubora kati yao na washindani wetu wengine. Na ndio maana leo hii huwezi kushangaa kuona kwamba timu za Tanzania mafanikio ya robo finali zinaona tena kama sio madogo. Kwa hiyo pengine huo ndio mtazamo wangu, kwamba mimi naona nafasi ya timu za Tanzania, kwa sababu gap la ubora zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza, na pengine tupokee sasa maoni ya wadau na klabu au na mashabiki ambao watupe mtazamo wao kuelekea kwenye hizo mechi za hatua ya robo finali. Ipi nafasi ya timu za Tanzania katika hatua ya robo finali? Yes, na nakushukuru sana Chazabel, na nadhani umefanya briefings nzuri sana kwa mtu yote ambaye alikuwa anataka kujua nini tunachokilenga kwa leo. Leo tunazungumzia
mada yetu ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga kutinga nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ikumbukwe tayari zipo robo fainali na ni jambo la kujivunia kama nchi. Na mada yetu ya leo, tuna wadau wengi sana, tuna watu muhimu ambao watakuwa wakizungumza, wakitoa maoni, dukuduku na mawazo ni namna gani timu za Tanzania zinaweza kufanya jambo lolote ama zitashindaje mechi za robo finali na kutinga hatua ya nusu finali. Kwenye mjadala wa leo tutakuwa na viongozi mbalimbali. Tutakuwa na Mheshimiwa Damas Ndumbalo ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia tutakuwa na Karim Boimanda, ofisa habari wa bodi ya ligi, ambayo ndio ligi imepeleka timu mbili katika robo finali ya michuano ya CAF. Lakini bila kusahau tunaye makamu wa rais wa Yanga Bwana Arafat Haji, atakuwepo hapa na atapata nafasi ya kuzungumza. Lakini muda huo huo tunaye Isa Masudi ambaye ni mjumbe wa bodi ya Simba Sports Club. Tunaye Ali Kamwe na Ahmed Ali. Wote hawa nadhani mtakuwa mnafahamu kwa maana ya ni wasemaji ama maofisa habari wa timu za Simba na Yanga. Lakini pia tunaye mtu anaitwa Ahmed Shabib. Huyu ni mwanahabari kutoka Ahal TV ambaye ni Ahal inakuja kucheza na Simba. Kwa hiyo ni mwanahabari na atatoa ufafanuzi wake ama namna anavyoiona mechi kati ya Simba na Ahal. Lakini hapo pia tunaye mmoja wa waandishi wa habari kutoka South Africa, ataweza kuzungumza hapa. Anaitwa Dube, atazungumza kuhusiana na experience ya mechi ama mechi ambayo inakuja kutokea ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Na waona tayari kuna watu wako hapa na mdogo naendelea kuwakaribisha kuja kutoa maoni yao. Arafati, naona kama utakuwa na nafasi unaweza kuomba maiki na kupanda jukwani kuzungumzia ni ipi nafasi ya timu za Tanzania katika kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Lakini pia tunaye engineer anaitwa Engineer Ndembo, ni mwanachama kabisa huyu wa Yanga, na yeye pia anakaribishwa. Mtu yeyote ambaye atakuwa na maoni anakaribishwa kunyosha kidole na kuomba maiki, tutampatia maiki kwa ajili ya maoni yake, kutoa maoni. Niwakumbushe tu, humu studio mimi nipo na Chazi Abel ambaye ni mwandishi mwandamizi, lakini pia niko na Nevumba Bakari, mwandishi ambaye anaweza kuzungumza lolote. Arafat, karibu sana. Unaweza kutoa maoni kwa niaba ya Yanga, lakini pia kama mdau wa soka nchini, ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika? Karibu sana Arafat. Asante sana. Nichukue kwanza nafasi hii kuwashukuru Mwananchi kwa kuendelea kuziandaa hizi space katika kipindi hiki ambacho timu zetu wa mataifa limekuwa likipata nafasi katika haya mashindano ya kimataifa, mkiwa na lengo la kujaribu kuwaleta pamoja wa Tanzania kuweza kujadili mafanikio yanayopatikana sasa hivi katika mchezo wetu wa mpira wa miguu. Nikienda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, mimi na maeneo karibia 3 mpaka 4 naweza kuyazungumzia, lakini kiujumla nataka niseme tu kwamba nafasi ya timu zetu kuweza kufika mbali katika mashindano haya ipo na ni kubwa sana kwa timu zetu zote mbili ambazo zimeshiriki. Tuna uwezo na nafasi ya kufika hapo, lakini huwezi kufika hapo, ni lazima uwe na mipango ya muda mfupi, lakini ukiwa na mipango ya muda mfupi ndani ya mipango ya muda mrefu, kwa sababu tumefika hapa, lazima kwa sasa hivi devise plan ya kuweza kuvuka, huku malengo na mipango yetu ya muda mrefu ikiendelea kusalia pale pale. Na nitatoa mfano RS Berkane na USM Alger. Hizi ni timu ambazo zimewahi kutoa mataji hasa upande wa kombe la shirikisho. Kilichofanikisha ni kulikuwa na plans ambazo zilikuwa zinabadilika kulingana na hatua, na ndio maana umeona sisi Young Africans tumekuwa tukiwa na plan za katika hatua moja kwenda hatua nyingine katika mashindano haya. Tulianza kwa kusema target yetu kwenye kombe hili la Champions League ni kwenda group stage. Kwa hiyo mipango ya wakati ule, pamoja na kwamba tuna mipango yetu ya muda mrefu, lakini mipango ya wakati huo ilikuwa ni kuhakikisha timu inavuka hatua hii ya mtoano, kwa maana ya preliminary stages kwenda hatua za makundi. Mipango ya muda mrefu ilikuwepo, lakini lazima ina mipango ya muda mfupi ya kuweza kukuvusha hapo, na tulifanikiwa. Tumetoka group stage, sasa tunazungumzia robo finali. Kwa hiyo tupo hapa tunajipanga, na naamini tutafika mbali. Lakini nimetoa mfano huu
hata timu nilizozizungumzia hazikuwahi kuonekana kwamba zingeweza kufika mbali kiafrika katika mashindano ya Afrika, lakini zimeweza kufanya vizuri sana hivi karibuni. Wamepata support kutoka kwa serikali zao husika, wadau mbalimbali katika nchi zao. Linapokuja suala la klabu zao kimataifa, wote wanakuwa wanaimba wimbo mmoja kwa maslahi ya kiwanda chao, kwa maana ya tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu ama burudani ya mpira wa miguu. Sehemu ya kwanza ni umoja, na kwa wale ambao walibahatika kwenda na timu ya Yanga Algeria katika mchezo wa fainali, na wale ambao waliweza kuona yaliyokuwa yakitokea uwanjani, utagundua kwamba ni lazima muwe na strategy ya kitaifa kuweza kuzisaidia timu kuvuka hatua hizi ngumu. Yaliyotokea Algeria, waliokuwepo waliyaona. Ni mipango mikubwa sana kuhakikisha kwamba Algeria inafanikiwa, sio USM Alger, lakini timu ya Algeria kwa maana ya taifa linafanikiwa kubakisha lile kombe pale nyumbani. Kwa hiyo ni lazima tukubali ama tukatae, hatuwezi kuepuka kuwa na mipango ya pamoja ya kitaifa kama nchi kuweza kuona namna gani ipendeza basi fainali ya kombe la Mabingwa Afrika mwaka huu Tanzania ndio icheze fainali hizi kwa maana ya vilabu vyake vyote viwili, na linawezekana. Mimi nina imani hiyo, na tukijipanga vizuri ni jambo ambalo litakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Lakini la pili, mimi nadhani ni issue ya saikolojia. Timu zote mbili zimepangiwa timu ambazo kwa sasa hivi Afrika ndio timu kubwa na zenye mafanikio makubwa Afrika. Al Ahly kizungumzia ndio timu yenye mafanikio makubwa Afrika kuliko timu yoyote, lakini Mamelodi Sundowns hivi karibuni inaonekana na wao kuwa ni moja kati ya timu zenye mafanikio, lakini timu ambayo ilikuwa ni tishio na inacheza mchezo mzuri sana, na pia zimekwishawahi kuvaa medali za ubingwa wa michuano hii. Ukiangalia kwenye makaratasi ama watangazaji nasema in papers, timu zote mbili kutoka hapa nyumbani Tanzania tunaingia kama underdogs. Wengi wanatuona tunaingia sisi kama underdogs, na ndio uhalisia, lakini timu zote mbili zimewahi kukutana na takwimu ambazo hazitishi. Mfano mwaka 2001 sisi Yanga tulicheza na hawa Mamelodi nyumbani hapa, tulitoka nao 3-3, na kule kwa Afrika Kusini wakatutoa kwa goli 3-2. Ukumbuke wakati huo timu yetu haikuwa na uwekezaji kama ambao tumefanya sasa hivi. Hatukuwa na hamasa kubwa sana ya timu zetu kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Ubora wa vikosi vyetu tofauti tuliokuwa nao sasa na kipindi kile. Kwa hiyo utaona ni issue ya saikolojia na kuamini kwamba hili linawezekana, kwa kuwa mpira unaanza kuchezwa kichwani kisha mguuni. Ni wazi pia kwamba nafasi ni kubwa sana ipo, ni suala la kuandaa wachezaji wetu kiakili, na mimi naamini kwamba hata watani zetu na nadhani wananisikia hapa, nimesikia yupo Ahmed Ali, yupo na mjumbe wa bodi, hawana takwimu mbaya mbele ya Al Ahly. Ni kujipanga na wao pia wanaweza wakavuka. Lakini swala jingine la tatu ambalo ningependa kulizungumza ni uwanja wa nyumbani. Tuna bahati kwamba timu zote mbili zinaanzia mashindano haya nyumbani. Kwenye msimu uliomaliza sisi Yanga kwenye mashindano haya ya Confederations Cup, ni bahati mbaya ambayo ilitokea kupoteza mchezo wa nyumbani ni kwa goli 2-1 dhidi ya USM Alger, lakini tumekwenda nyumbani kwao na kushinda goli 1. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba ukiweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani katika mashindano haya ya Afrika, basi ni rahisi sana kupata mafanikio na kuweza kusonga mbele. Mfano mwingine, watani zetu walikutana na Al Ahly katika mashindano ya AFL hapa. Matokeo hayakuwa ya kutisha, na ni kwamba tunaonekana tukiweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani tunaweza kufanikiwa na kuweza kutoboa kwenda mbali zaidi. Kwa mujibu wa ranking za ubora wa vilabu vyetu hivi
utaona kwamba hatuko mbali na wenzetu hawa ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakishiriki katika mashindano haya, na hata timu zetu zimesogea karibu sana kuweza kuwa katika ranking kubwa sana za mchezo wa mpira wa miguu hapa Afrika, na ndio maana tunaweza kupata kitu kinachofanya sasa Afrika ikisikia kumetajwa Tanzania kwenye mchezo wa mpira wa miguu, wanaamka kutaka kujua Tanzania kitu gani kinaendelea, Tanzania wamefanya nini kuweza kufanikiwa hapa. Na mimi naamini tutaweza kutangaza jina la Tanzania, na tukiendelea kuweza kutibu huu ugonjwa wa kutumia vizuri home ground, pengine tukiweza pia kutoka kwenye homa ya kuanza kubeba wageni wanapokuja, tukiendeleza ule na nataka niseme kwamba kuna kauli mbiu moja imetengenezwa na mimi naiunga mkono sana: utani wetu ndio faida yetu. Tukiutumia utani wetu kwa faida, tukaacha yale mambo ya kubeba wageni wanapokuja. Na pia nampongeza rais wa federation, Rais Karia, amenipigia sana kelele jambo hili kwamba watu waache hizo tabia za kutaka kubeba wageni ili kukomoana. Haina faida, sio tu kwa vilabu, lakini haina faida kwa taifa. Tukiweza kuliepuka hili, basi mimi naamini faida ya uwanja wa nyumbani itatubeba kuweza kupata mafanikio makubwa sana kwenye mashindano haya ya kimataifa. Kwa hiyo tuweze kutibu hili la kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, na tutaweza kufika mbali. Sisi Yanga tulifuzu confederation ugenini, tulicheza na Club Africains, nashinda tena na kwa Mazembe na Marumo. Maana yake ni kwa tunaweza kucheza popote pale Afrika, bila tunahitaji kuendeleza ubora wetu pia tunapokuwa nyumbani. Tukiweza kushinda nyumbani, tukaenda kuchukua alama 3 ugenini, tunaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini hili alipeleka pia kwa mashabiki wetu. Mashabiki wetu wakiweza nao kuziunga mkono timu zetu hizi kwa kuhakikisha uwanja wetu wa Mkapa, kila mchezo unaochezwa hapa nyumbani kiwanja kiko full house, tutakuwa tumekamilisha hii ya kuweza kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani, na hatimaye Tanzania kwenye mashindano ya level za vilabu kila mtu ataogopa kuja Tanzania. Kwa mimi nilitaka nigusie maeneo hayo takriban 3 mpaka 5 kwenye mada yetu hii ya leo, na kama kutakuwa kuna la ziada la kuongezea, basi nitaweza kurudi tena baadaye. Naam, na kushukuru sana Arafati Haji, na nadhani kila mmoja amesikia maoni, mapendekezo na chochote kile ambacho umekitolea ufafanuzi kuhusu ipi nafasi ya timu za Tanzania katika kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Bwana, hapa kuna Kasim Masud, naomba uzime mic yako tuendelee na mjadala. Lakini pia wakati tukiendelea hapa, kuna ndugu yetu ama mwenzetu kutoka Afrika Kusini anaitwa Dube, you can turn on your mic. It's your time. Yes, naona Dube atakuwa hayupo tayari, lakini tutaendelea kuwasiliana nao na tutaendelea kuzungumza na kila mmoja wetu ambaye atakuwa na nafasi ya kuzungumza. Tunaye mchambuzi Liliani, lakini pia tunaye mchambuzi mwenza ambaye anaitwa Salama Ngale. Tunaye bwana anaitwa Ndembo Jafari ambaye ni mwanachama wa Yanga, lakini pia kwa baadaye tutakuwa naye waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Damas Ndumbalo, lakini pia tutaweza kuwa naye ofisa habari wa bodi ya ligi bwana Karim Boyman. Okay, Dube, thank you for coming, and you can give out your opinion about the battle between Yanga and Mamelodi Sundowns. Welcome. Asante sana. Look, it's quite an interesting one because look, I've been having conversations in the last 2 days with the people from Mamelodi Sundowns, Coach Rulani Mukwena, and some of the players, just about young Africans, because they know of my many trips to watch the Kariakoo derby. So they've been asking me quite a lot of things about Tanzanian football. So I think from a South African
point of view, it's a very, very interesting matchup. Young Africans is a very ambitious club, done very well in recent years. I mean, the fact that Young Africans got to the final of the CAF Confederation Cup last season, I think, tells you how much of a massive club they are, and also how seriously they take CAF football. In fact, this afternoon, I had a chat with Coach Rulani Mukwena, and so I said to him, Coach, you've got this draw against Young Africans. I know you very much have an ambition to win the CAF Champions League, which Sundowns last won in 2016. And Rulani said to me, listen, I'm afraid of Young Africans, you know. And I said, but Coach, you've just won AFL a few months ago. He says, no. I've seen how much of a structured team Young Africans are. I've seen how Coach Gamondi is a very good coach. I mean, he's won the league with Mamelodi Sundowns a few years ago. So he says he's also, watched Young Africans games, and he feels that they're a very dangerous team that can hit them. And also just looking at Sundowns as well, very interesting team, because when you look at their approach, I mean, over the last couple of years, you can see that it's a team that is building towards challenging on the continent. One of the things that Patrice Motsepe, now the CAF president, but who's obviously owns Mamelodi Sundowns, one of the things he said a few years ago was that he wanted to conquer Africa. That was always the idea. You can see the investment that they make in terms of the signings they make. I mean, just in January they made a signing for $2.5 million US. Matias Esquivel, an Argentinian midfielder, is actually settling in very well in the team. Season they signed Marcelo Allende for close to $3 million US. Top midfielder, is done very well. He's from Chile. Lucas Ribeiro, a Brazilian striker that they signed, also from a Belgian team, is also doing very well. So you can see that the investment is of a team that wants to do well on the continent, and obviously conquer and win the CAF Champions League for the second time. But when I've looked at Sundowns in the last 2 seasons, the games that they've lost have been against teams that play in a certain way. You won't go to Sundowns and try to play toe-to-toe. You won't try and dominate possession against Sundowns. I think they are masters at that. They've actually mastered the art of dominating games, dominating possession. When Sundowns loses possession, it doesn't matter who the player is, whether it's Peter Shalulile as the number 9 or it's Tembazwane as the number 10. Everyone presses, everyone fights to win the ball back, and you get the sense that they want to win the ball back in less than 15 seconds. So if you want to play a game where you want to dominate possession, you're going to have a very big problem. Good example, yesterday, SuperSport playing against them, played a bit of a low block. They didn't press them too much when they possession building from the back with Ronan Williams, the goalkeeper of Bafana. They sat back a bit and never really pressed them, and then whenever they got an opportunity, they would try to beat them on the counter. Unfortunately, it didn't really work. But of course, they got a draw against Sundowns. So that's quite a big result for any team to get a draw against Sundowns, because they've not lost a match in 41 games. So you can see how dominant they've been. But there's a few teams that have obviously been able to beat them. Petro Atletico, I think the other season they knocked them out of the Champions League. They also didn't give them time to sort of dominate the ball, obviously because they also have the same quality. And then last season, Wydad was a very, very tricky one. They played away from home in Morocco. Sundowns got a red card in the first half. They got another red card in the second half. But they were able to come back with a draw, a goalless draw. Coming back home, this was in the semi-final. They then drew 2-2. But the goal that Wydad scored was in the last minute of the game. So they were very close to get into the final. But I think Wydad also they came. They were a very well-structured team. They didn't really try to dominate possession. They allowed Sundowns to enjoy the possession, but were able to
to force them to make mistakes. I think particularly the second goal where the national team defender Mpuvi made a mistake in the last minute and they got a goal and it was 2-2. They were able to proceed. So you can see the Sundowns are definitely a beatable team, but obviously you need to know your story. They're a very well structured team. When it comes to scouting, I mean, right now, someone was telling me that this morning they were obviously now discussing and planning the Tanzania trip. You know, they're going to likely send a team to go and obviously just scout and see where the team is going to stay. So they're very thorough in their planning. You know, they've got a very big technical team as well in terms of analysis. I mean, Coach Rulani yesterday said that starting this coming weekend after they play their game on Sunday, his focus is going to be watching young Africans games for, you know, he says as far back as possible. So you are assured he's going to watch a lot of matches of young Africans just to understand the DNA of the team, how the team plays, you know, who dominates in the team, who could give them problems, and obviously that helps them formulate their approach to the game. But besides that, they also have, you know, a very big team as well of analysts and other coaches that would obviously be looking at that. But that being said, I feel, you know, these are two very, very good teams. I mean, we've seen what young Africans have done. You know, quality. I was just watching the 3 goals against Ihefu. You can see it's a team that can hit anyone. I mean, for them to beat CR Beluso died 4-0 you know, in Dar es Salaam must tell you that it's a team that you can't take lightly. So I expect to see a very, very interesting game between you know, these two teams. I really can't wait. Okay, thank you, Mr. Dube, and welcome to Tanzania. We're here for you, welcoming all South Africa and Mamelodi Sundowns fan and all African football fans. You're welcome to Tanzania. We're here. Okay, huyu alikuwa Tanzania is home. Okay, thank you. Naam, huyu alikuwa ni Dube, anaitwa Dube, mwandishi wa habari za michezo kutoka Afrika Kusini. Amezungumzia mambo mengi kuhusu experience yake, lakini pia amegusa timu ya Mamelodi Sundowns ambayo itakuja kucheza na Yanga. Akizungumzia kwamba kuna baadhi ya story 2-3 alipiga na kocha Lulani ambaye ni kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns, na kueleza kuwa anaijua Yanga na anaihofia kwa baadhi ya maeneo, lakini pia ameeleza baadhi ya mistake ambazo zipo kwa wachezaji wa Mamelodi, lakini pia hapo akazungumzia ubora wa kocha Yanga na wachezaji ambao kule kwao wanaonekana kama wachezaji wa kuogopwa. Amezungumza mengi na tunamshukuru sana kwa kujoin kutoka South Africa hadi Mwananchi. Tunashukuru sana na tunaendelea na mjadala wetu, ni ipi nafasi ya timu za taifa kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Yes, na ukiangalia timu za Tanzania ni Simba na Yanga, miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mashabiki wengi sana, zimekuwa na ushawishi mkubwa sana, lakini pia ni timu pendwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tuna wachambuzi wengi, lakini pia tuna wazungumzaji wengi kwenye space yetu ya leo. Namuona Lilian Mkulu uko live, lakini pia namuona mtu anaitwa Mubarak. Yes, Mubarak Mwishe. Karibuni sana, kama kuna ambaye ataweza kuzungumza. Lilian, karibu na utupe experience yako, ni unaona ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hapa tunazungumzia Simba na Yanga, na naamini wewe ni mchambuzi ama mbobezi katika tasnia ya habari ya soka la Tanzania. Karibu sana Miss Lilian. Kwanza naomba niseme asante kwa nafasi hii ambayo umenipa. Nitapenda kufika hapa kwa sababu kwanza Mwananchi ni timu ambayo imenilea, Mwananchi ni timu ambayo Lilian, tunaomba ongeze sauti kidogo tafadhali. Mwananchi ni timu ambayo nimejifunza vitu vingi sana. It's a place ambayo nimekulia, nimekuwa na hapo tulibaki hapa. Nisikiza vyema kabisa wanahabari kutoka Afrika Kusini. Yes, kitazama hivi karibuni kumekuwa na kauli moja ambayo mimi naipenda, nothing is impossible under the sun. Kila kitu kinaweza kufanyika. Leo kusema John Cruyff, football is in the head. Legs are just told my kusema kwa kwangu anything can happen. Na ni wanaume 22 ambao watakuwa kiwanjani wakipambana na kutoka kwa bila kuvuja jasho na damu. Mama kwa mfano is a club like Mama Sundowns. Lilian tafadhali tunaomba ongeze sauti kidogo, watu hawakusikii vyema. Karibu.
niongeze sauti kidogo. Nasema kwa mfano timu kama Mamelodi, ukiwatazama historia yao, si timu ambayo ilikuwa na matokeo mazuri. The strength of Mamelodi ilianzia mwaka 2004 pale ambapo naweza kusema kwenye the era of 2000 walipoamua kufanya mabadiliko makubwa sana, na 2004 pale ambapo alipokuja mwenyewe Peter Mosimane kama kwa walikuwa wanaenda kufanya mabadiliko. Kwa kwangu watazama vilabu vyetu, I believe there's something ambao wanaweza kufanya kama vilabu. Kikubwa ni maandalizi bora kuelekea katika mchezo huo. Ukiwatazama timu zote mbili, yes, kwenye upande wa wachezaji na quality wameweza kuwa wametuzidi kwa kiasi fulani kulingana na aina ya usajili ambao wamefanya. Kwa mfano tunaenda kusikia mama wameenda kusajili mchezaji kwa takriban fedha nyingi sana, ila la competition depends na jinsi mechi inavyoamka. Mimi napenda kutolea mfano wa game ya Real Madrid na Ajax. Ukiwatazama kwenye mizani ilikuwa ni mizani miwili tofauti, ila we saw Ajax akienda katika hatua inayofuata tena kwa kumtoa Real Madrid kwa goli 4. Kwa anything can happen. Kikubwa timu zetu sikubali maandalizi ya mapema na kuweza kufanya yale ambayo yanastahili katika kiwanja. I believe 90 minutes hapa nyumbani ni jambo la msingi sana kwetu, sehemu ambayo tunatakiwa tujiulize maswali magumu sana tuweze kuzitumia vyema sana. Nimebahatika kutazama mechi za Al Ahly msimu huu na kutazama mechi za Mamelodi msimu huu. Kwa mfano Al Ahly katika mechi ambazo nimezitazama za makundi pia zina makosa mengi sana. Wamekuwa ni timu ambayo inaruhusu timu pinzani kufika langoni kwake, na kwa miaka hivi karibuni Al Ahly imekuwa ni timu ambayo inaruhusu nafasi timu pinzani kuweza kupata goli katika eneo lake. Kama Simba anaweza kaingia uwanjani na nidhamu kubwa kuweza kuwashambulia Al Ahly, kupunguza makosa ambayo tunaona katika mechi za hivi karibuni, mfano eneo lao la ulinzi wamekuwa wakifanya makosa mengi sana. Ndio maana mara nyingi naona Ayubu anaonekana ni mtu ambaye anaisaidia sana Simba. Good example mechi ya jana. Kwani kurekebisha makosa ambayo yapo, kujiandaa vyema, maandalizi mema kabisa yanawezekana akatengeneza nafasi bora sana kwa timu zetu kuweza kuvuka katika hatua inayofuata. Mimi naamini hakuna ambacho kinashindikana chini ya jua. Naamini kabisa kwa aina wachezaji ambao tuko nao, quality ambazo tuko nazo, tunaweza tukafanya jambo kubwa sana katika timu zetu na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni maandalizi bora na kuendelea kumtanguliza Mungu. Pia timu zetu zishirikiane kama alivyosema kiongozi wa Yanga Africans Arafat. Hii ni vita kitaifa. Tunakutana na vilabu vile ambavyo kwa hivi karibuni wamefanya maboresho makubwa sana. Good example of Mamelodi. Najua kuja kulitawala soka la Afrika Kusini katika kipindi ambacho Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates walikuwa katika kiwango bora na kuweza kuwapiku na hivi sasa kuwa third team na yenyewe kuwa first team ni jambo kubwa sana, ila I believe anything is possible. Wana mtu kama Miguel Gamondi Young Africans. Huu ni kocha ambaye katika ubingwa wa kwanza kabisa wa Mama Sundown wa ligi kuu anakumbukwa baada ya kustruggle muda mrefu 2004 kama kumbukumbu yangu ni 2004-2005 akiwa mmoja ya watu ambao katika benchi wafunda Mama Sundown aliwapo ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa nini leo wanapokutana nao wasiweze kufanya makubwa? I watched Mama dhidi ya FL dhidi ya Wydad Casablanca. You can see mechi yao ya kwanza. Ni timu ambayo bado na yenyewe inafanya makosa mengi. Mvala defense yake si defender ambayo kwa miaka hivi karibuni, kwa mfano I'll give an example of 6 international matches, yani mechi ambayo anatumikia katika klabu yake, yani maanisha mechi 6 za mwishoni ana red card, ametoa penalty. Anything can happen kwa wachezaji wetu. I believe kwa wachezaji ambao tuko nao tunaweza tukafanya makubwa na kuweza kuvuka katika hatua ya robo finali. The only thing that is needed is discipline katika kiwanja na matumizi bora ya nafasi ili kuweza kujihakikishia kwamba tunaenda katika hatua inayofuata. That's all I can say for now. Na natamani kuwatakia kila la heri timu yetu. Shukrani sana mchambuzi Lilian Mukulu, na kwa yeyote ambaye yuko tayari sasa hivi tumpe mic azungumze. Na kama ambavyo tunajadili humu ndani ni kuhusiana na ipi nafasi ya Simba na Yanga kwenye vita ya kutinga nusu fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Naitwa Nevumba Abubakara. Tuendelee. Na sasa hivi tumkaribishe Mubaraka Mwinshehe. Mubaraka, karibu sana. Mubarak. Okay, mada ni ipi nafasi ya Simba na Yanga kutinga nusu fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika?
Yes, Nevumba nimekupata vizuri na bwana, tupo na sports lady, huyu ni Nevumba Abubakar. Kwa hiyo nadhani mwanzo hawakumsikia, lakini sasa hivi tutakuwa tumepata sauti yake, na ni miongoni mwa machipukizi ama waandishi ambao wanakuwa kwa kasi kubwa sana kwenye tasnia ya michezo. Tunaendelea na mada yetu, na ni ipi nafasi ya Simba na Yanga katika kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kama tunavyojua sasa hivi kila timu kwa maana ya Simba na Yanga zimetinga robo finali. Ni hatua kubwa sana kwa Tanzania. Ni historia imeandikwa, kwa maana ya ni mara ya kwanza kwa timu hizo ama kwa Tanzania ikiongozwa na bodi ya ligi chini ya Kasongo Almas kuingiza timu mbili katika hatua hii ya robo finali. Na sasa zimeshapangiwa wapinzani, ambapo Simba itacheza na Al Ahly, huku Yanga itawakaribisha Mamelodi Sundowns kutoka South Africa katika mechi ya kwanza itakayochezwa. Mechi zote za timu za Tanzania zitapigwa uwanja wa Mkapa, lakini mechi za marudiano zitakuwa ugenini. Hivyo Engineer Ndembo, nimekuona, karibu sana, unaweza ukatoa mawazo yako na mchango wako. Ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika? Na hapa anayekuja jukwani ni Ndembo ambaye ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Ndembo, karibu sana. Asante sana. Nasikika vizuri? Yes. Naam, tunakupata vizuri Ndembo. Hello? Yes, tunakupata vizuri. Karibu sana. Okay. Okay, asante sana. Mimi bana napenda kutoa mchango wangu kwenye hii mada ambayo nasema ipi nafasi ya timu ya Tanzania kutinga nusu finali ya klabu bingwa. Tunafahamu kama tuna nafasi ya klabu zetu mbili kubwa ambazo ni Yanga na Simba, na kama unavyojua Yanga tuna kibarua cha kukutana. Nitazungumza sana kwa upande wa timu ya klabu yangu kwa sababu sina uzoefu sana na klabu nyingine. Kwa hiyo Yanga tuna kibarua cha kukutana na Mamelodi Sundowns kwenye hatua hii. Kwa nafasi yangu mimi tunafahamu tukiingia reality mpira, tunaona Mamelodi wana profile kubwa zaidi kuliko sisi kwenye uwekezaji aina yao ya mpira, lakini what I believe kwa maandalizi ambayo tunayo Yanga, naamini tuna nafasi kubwa sana kuweza kufanya vizuri kama tutaweza kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu hii hatua kubwa mara nyingi kila mtu anakuwa anajivunia akiwa nyumbani kwake, na ndio sehemu kubwa ambayo inatoa chance kubwa kwa club kufanya vizuri. Kwa hiyo kama tutakuwa na mipango mizuri, na naamini mipango yetu nayo, nimemsikia makamu wetu wa rais hapa alipokuwa anaongea awali, imetupa dira nzuri sana kwamba tunaweza kufanya kitu, kwa sababu hata mimi jana wakati tunapangiwa draw niliona ile reaction ambayo alionyesha Mwalimu Gamondi kwamba yeye alitambua kwamba anajua ana kazi gani mbele yake ambayo anakuja kuiface. Lakini what I believe ni kwamba Gamondi amekuwa akitupa matokeo mazuri, anafahamu Mamelodi vizuri nje ndani, anafahamu wachezaji wake wako vipi, anafahamu nani anafaa kwa right position kwa siku husika. Kwa upande wa nafasi ya timu yetu, mimi naipa nafasi kubwa sana kwa timu yetu kufuzu, na naamini mechi yetu tutaimalizia hapa Taifa. Yote yanaweza kutokea, lakini what I believe kwa maandalizi ya klabu yangu, mwalimu wetu, I believe kwamba tunaweza kumaliza game hapa, na huko kinachotokea South Africa ni majaliwa ya Mungu, lakini what I believe ni kwamba tuna uwezo kumaliza mechi hapa na kujipa uhakika kuingia nafasi nyingine. Naam, nakushukuru sana Ndembo kwa mchango wako na mawazo yako juu ya mada yetu ya ipi nafasi ya Simba na Yanga kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tunaendelea na mjadala wetu, na hapa namuona kocha wa zamani wa Biashara United ambaye pia kwa sasa ni kocha wa Dodoma Jiji, Francis Baraza. Karibu sana kocha, na kwa uzoefu sasa unaweza kutoa mawaidha ama maoni yako, ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga kutinga hatua ya nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kutokana na uzoefu wako, lakini pia taaluma yako ya ukocha. Karibu Baraza. Asante sana, nashukuru. Kwanza kikubwa ni kujaribu kuweka mipango yetu karibu, maana ukiangalia Simba na Yanga Karibu Baraza, tunakusikia. Yes, nasema hivi Yes, nakupata, karibu. Timu ya Simba na Yanga wana nafasi kubwa sana ya kutinga nusu finali. Maana ukijaribu kuangalia, mimi kama mwalimu nimejaribu kucheza na timu zote mbili na nazifuatilia wanapocheza, na the same time pia najaribu kufuatilia mechi za let's say South Africa, nifuatilia pia kuangalia mechi za kanda ya Central Africa. Ukijaribu kuangalia kuwa Yanga na Simba, watu wanaweza kuona kuwa tunaweza kuwa tupata kizingiti kigumu, lakini kwa upande wangu mimi kiangalia timu kama Yanga Africa
wana upato wa kusonga, Simba pia wana upato wa kusonga. Ukijaribu kuangalia timu kama kwa saizi watu wanaongelea kuwa Mamelodi Sundowns kuwa iko juu, lakini mimi nimecheza na Yanga, mimi kama mwalimu naangalia naongea kiufundi. Ukijaribu kuangalia Yanga wako steady, ni tuombe tu Mungu injuries ipatikane, maana ukiangalia is a complete side. Ukija kwa upande wa Simba same thing, Simba wako complete, ni ile tu unafikiria walimu, hiyo ni upande wa walimu. Sasa ujaribu kuangalia sehemu gani ambao wataweza kuboresha. Mimi kuangalia kwa timu zote mbili za Tanzania, zote zina chance kubwa ya kusonga mbele. Maana ukiangalia Yanga na Simba, kikosi kile wanacho, wana vikosi thabiti, na kile naweza sema kuwa mimi kwa upande wangu naona Simba na Yanga wana chance ya kusonga mbele. Maana ukiangalia Simba hawa Mamelodi Sundowns wana unbeaten yao ya DStv Premiership ambao hawajapoteza michezo karibu 42 kwa season 2. Jana wamepiga sare. Na ukijaribu kuangalia ndugu zetu hawa El Hilal pia katika position, ukijaribu kuangalia kufuatilia, wamecheza michezo 10, wana pointi 17. So inakuonesha kuwa jana walipigwa goli 4 kwa 3. So inakuonesha kuwa uwezo, na ukiangalia uwezo wa Simba amecheza mara nyingi na El Hilal na ushakuwa kama ndugu, washazoeana. So itakuwa mechi rahisi kwa upande wetu, ile kuweza kufanya tupate magoli ya mapema, kama magoli 2 matatu, na uwezo upo kwa Mkapa. Najua uwezo Simba na Yanga kwa Mkapa ni magoli kufungika yanawezekana, na tujaribu kuangalia tu safu yetu ya defense, tu defend kama team, tu attack kama team, itasaidia sana kuweza kusonga mpaka hatua ya mbele. Ila natakia TFF wajaribu kushirikiana na vilabu hivyo pia kuwapa msaada, manake itakuwa bora sana. TFF jambo wanalofanya itakuwa vizuri zaidi kuweza kuwapa support zaidi timu zetu mbili hizi, na najua bila shaka Simba na Yanga watasonga. Umezungumza vizuri sana kocha kiufundi, lakini pia namna ambavyo timu zetu zinaweza zikafuzu kwenda nusu fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nikushukuru sana. Asante, nashukuru. Haya, mada ambayo tunaendelea hapa kuijadili ni ipi nafasi ya Simba na Yanga kwenye kufuzu Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Namuona hapa Agnes Daniel, shabiki wa Simba. Agnes, karibu sana. Asante, mambo vipi? Safi, kwema? Kwema kabisa. Kama mada ambavyo umeisikia, ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu fainali Ligi ya Mabingwa Afrika? Wewe kama shabiki una maoni gani kuelekea mechi hizo? Mimi kama shabiki wa Simba nitazungumzia upande wa ushabiki kwa timu yangu. Sisi tunachokiamini ni kwamba hii nafasi ya robo finali tushaingia mara kadhaa, na Al Ahly ni timu bora, ni timu namba 1. Ndio, tunakusikia. Yeah. Barani Afrika. Kuanzia nyumbani tuweze kupata ushindi kwenye uwanja wa Mkapa. Upate magoli mengi, at least ukienda ugenini ujue unaenda kumaliza game. Kwa hiyo sio game nyepesi, kwa sababu watu wanaiangalia Ahly ya hatua ya makundi ambayo inasuasua, lakini Ahly inapofika kwenye hatua ya mtoano ni timu ambayo inabadilika, ni timu ambayo inataka ubingwa, ni timu ambayo inacheza kikubwa zaidi. Lakini pia kwa uzoefu wa Simba wa kuingia mara kadhaa kwenye hatua hii ya robo finali au wa kucheza mara kadhaa na Ahly, nafikiri kwa awamu hii tunapaswa kufanya vizuri, tunapaswa kushinda mechi yetu ya nyumbani ili tuweze kwenda ugenini na kumaliza. Na kushinda sio kushinda tu kwa goli 1 au goli 2, ni kushinda kwa magoli mengi. At least ukienda ugenini unajua namna gani ya kwenda kujizuia na kulinda ule ushindi wako wa nyumbani. Kwa hiyo mimi kama shabiki nitazungumzia upande wa kuplay part yetu kama mashabiki, hasa kwa kwenda kuisupport timu ili tuweze kufuzu kwenda hatua ya nusu finali, ambayo ndio malengo makubwa ya klabu yetu kwa msimu huu, kwa at least tufike hatua ambayo ya nusu finali ambayo tumeitaka kwa muda mrefu sana. So kwa upande wangu naona Simba ikienda kufanya vizuri na ikienda kufanya makubwa kuvuka kwenda hatua inayofuata. Hatuibezi Ahly, ni timu kubwa, ni timu bora barani Afrika, ni timu namba 1.
lakini kwa uzoefu ambao tayari tunao, tunaamini kwamba tutaenda kufanya vizuri na kushinda. Nashukuru sana. Timu zetu hizi mbili linapokuja swala zima la michuano ya kimataifa kwa miaka hivi karibuni imekuwa ikifanya vyema kabisa. Tunaangalia Simba msimu uliopita chupu chupu imtoe Wydad Athletic Club, lakini Yanga ambao wamefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika nao walifanya vizuri sana kule nchini Algeria. Lakini tuendelee na mada yetu. Namuona kuna mtu, karibu sana, ujitambulishe. Samson, karibu, jitambulishe kwa majina yako mawili. Samson. Haya, Mubaraka Muishehe naye huyu hapa, karibu. Yes, Nevumba, naona umetoa baadhi ya details hapa kwamba msimu uliopita timu zilifanya vizuri, lakini ni aghalabu sana kuziona Simba na Yanga zikivuka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Imekuwa ni hali ngumu sana, licha kwamba kumekuwa na experience na ukuaji wa timu hizo na tunaziona. Sasa nafasi hii ni nafasi ya timu hizo. Je, zitaweza, na kama zitaweza zifanyeje? Ndio kitu ambacho tunajadili hapa na wadau mbalimbali, na tunao watu wengi sana ambao wapo kutoa mjadala. Tunamshukuru sana Arafati Haji kutoka Yanga ambaye ni makamu wa rais, ametoa mawaidha yake, lakini pia tulikuwa na bwana anaitwa bwana Dube kutoka South Africa, ametoa mawazo yake. Tunao wengi ambao wapo tayari kutoa mawazo. Tunaye Falhani kwenye mic. Falhan, karibu, ni mchambuzi wa soka. Kama unatusikia na unaweza kutoa maoni yako, ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga kutinga hatua ya nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu? Falhan, karibu. Asante sana brother. Karibu sana. Kwa nafasi. Wazungu wanasema we are almost there. Mimi naamini kwamba kwa nyakati hizi kwa soka la Tanzania, manake ni kwamba tunakaribia pale ambapo wengi tulikuwa tunapahitaji, ama ndoto ya mashabiki wengi wa soka Afrika walikuwa nayo, tunasogea. Na kwanza tutazame mechi ya Al Ahly na Simba Sports Club. Unajua changamoto kubwa ilikuwa mwanzo quality ya wachezaji, kwa maana ya ubora wa wachezaji, lakini pia ugeni wa hizi hatua ama ugeni wa hii michuano, kwa sababu mara zote tulikuwa tunatoka kwenye preliminary rounds, rounds za awali. 2019 Simba anakutana na Al Ahly, mwanzoni kabisa mwa project ya Mohamed Dewji ameingia ndani ya Simba, alikufa 5 Cairo 0, akaja Dar es Salaam Simba akashinda 1-0, wakagawana alama. 2021 Simba alikufa 1 ugenini Cairo, Al Ahly akaja Dar es Salaam akafa goli 1. Kwenye AFL, African Football League, Simba wakatoka sare 2-2, Cairo sare ya 1-1. Ukitazama kwenye takwimu, kwenye record, inaonyesha kwamba lile gap linazidi kupungua kutoka kufa 5 mpaka kuja kugawana alama ya viwanja, mpaka kuja kutoka sare mechi 2 za mwisho ambazo hapakuwa na mshindi kati ya Al Ahly na Simba. Maana yake nini? Maana ni kwamba kuna vitu viwili. Al Ahly ni klabu bora Afrika, hizi Mamelodi ni klabu bora Afrika, lakini kuna form, lakini pia kuna class. Kuna ubora ama kuna daraja na kiwango. Hivi ni vitu viwili tofauti. Simba anaweza mfano akamfunga Al Ahly, lakini haiondoi kwamba Al Ahly ni bora, lakini Simba anakuwa kwenye kiwango kuliko Al Ahly. Ama Yanga anaweza akamfunga Mamelodi, lakini haimaanishi kwamba Yanga ni bora kuliko Mamelodi Sundowns, lakini Yanga yupo kwenye kiwango kuliko Mamelodi Sundowns. Mfano na utolea. Unapozungumzia ubora wa club, kuanzia uwekezaji, facilities, club licensing na vitu kama hivyo, matokeo yote ya uwanjani yanatokana na kiwango, form, kulingana na msimu husika. Na ndio maana FC Porto anabeba UEFA na Jose Mourinho, haikumaanisha kwamba Manchester United, Liverpool, AC Milan wakati ule hazikuwa bora. No. Porto alikuwa kwenye kiwango bora. Lakini michuano hii katika hatua ya mtoano, knockout stages,
unacheza objective football. Unaenda kucheza mpira kwa malengo, sio kucheza mpira mradi mpira kwa malengo. So kwa kutazama Simba na Al Ahly, kwangu mimi ni nyakati ambayo Simba sasa hivi anahitaji kupata matokeo bila kujali kikosi ambacho alichokuwa nacho. They have to get results, kwa sababu tayari inaonyesha kwamba washaweza ku close ile gap. Wamewasogelea kabisa Al Ahly pale ambapo walipo, kwa sababu wametoka kupigwa kwenye goli nyingi wakapunguza, wakagawana alama, wamegawana viwanja. Sasa hivi ni wakati wa kudefine the impossible. Sasa Yanga na Mamelodi Sundowns na wenyewe pia Young Africans hii ambayo tunaitazama, kulikuwa na ugonjwa wa hizi timu zetu kushinda ugenini. Ulikuwa ugonjwa mkubwa sana. Lakini Yanga ameenda South Africa alishinda, ameenda Congo Lubumbashi ameshinda, ameenda Tunisia ameshinda, ameenda Algiers Algeria ameshinda mbele ya USM Alger tena katika hatua ya fainali. Nini ambacho kilichopo? Kilichopo ni kwamba these giants kwa sasa hivi, kama ambavyo Vice President wa Yanga alizungumza, matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani ili kwenda kuzimaliza hizi mechi zote. Niwape mfano mwepesi sana. Mpira duniani kote ni uhuni. Mimi nilikuwa nimezungumzia kuhusiana na muda wa mechi. Hizi timu katika muda wa mechi unaopangwa, mara nyingi sana mara nyingi sana mpira ulivyo, favor huwa wanapewa the giants, wanapewa favor. Duniani kote iko hivyo. This all about football. Yani Yanga mbele ya Al Ahly au Simba mbele ya Mamelodi Al Ahly ni favorites wao kuamua nini kifanyike. Tuanze kwanza kuhusiana na muda sahihi wa mechi kupigwa. Al Ahly wakati anakupa 5 mbele ya Mamelodi ile ya South Africa chini ya Pitso, walicheza saa 9 alasiri. Jua kali kabisa, akachukua 5. Tukiongeaga hapa kuhusu muda, anasema CAF ndo anayepanga muda, CAF ndo anafanya hivi. Niwape mfano mwepesi, kuna timu inaitwa Partizan Belgrade ya Serbia. Ilikuwa Champions League mechi 68, ni toughest opponents. Hali ya hewa ya Belgrade ilikuwa mbaya mno, hali mbaya sana ya hewa. Barafu, kuna muda ambapo barafu ingekuwa kubwa, snowfall kabisa. Mamlaka ya hali ya hewa ya Serbia kushirikiana na serikali wakasema kwamba kutokana na huu muda mliopanga, mechi haiwezi kuchezeka kwa muda huo kwa sababu tutakuwa na hali mbaya ya hewa. Tunatarajia kuwa na hali mbaya ya hewa. Mechi hii inatakiwa isogezwe muda fulani, utakuwa muda sahihi wa hii mechi kuchezwa. That was the plan. Watu walikuwa tuna hiyo plan kwamba muda ule ambao tumewekewa sio muda sahihi wa kucheza, tutakuwa comfortable. Let's find a comfortable time. Kuna ubaya gani wa mamlaka za soka? Sababu mpira ni uhuni. Unajua shida ni kwamba tunataka kucheza smart sana kwenye football duniani kote ni uhuni. Yani if you need to win, unapaswa kuwa muhuni. Be aggressive. So wanatumia msemo aggressive. Be aggressive ili uweze kupata matokeo nayo yataka. Kuna ubaya gani sisi tukaamua bana, sikilizeni, Al Ahly mechi yao watataka obviously watataka saa 2 ama ipigwe saa 4 usiku, muda ambao ile concept ya sea breeze and land breeze Dar es Salaam inakuwa na ubaridi. Wale watateleza kivyote. What if sasa tukatumia mbinu zingine, mechi ipigwe saa 9 ama saa 10 au saa 11, hata uombe saa 10 saa 11 bado jua ni kali. These ligi kuu boys wanatakiwa wafike hatua nzuri. Kwa hiyo kwanza ni kwenye time. Wanachezesha duniani kote swala muda, watu wanachezesha sana muda gani mechi ichezwe. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Game inatakiwa ichezwe muda gani. Lakini cha pili, ugenini ambapo tunaenda kudondoka ni kwa sababu hao wenzetu, kwa mfano wakija huko wa Morocco, wakija sijui Egypt, ukienda taifa pale kuna jukwaa wanalimiliki kabisa. Jukwaa lile wanakuwa wengi, kwanza wanasafirisha. Wengi wanasafirisha makundi ya atlas. Sio wanamsafirisha mtu ambaye anakuja kukaa, yani anakuja kupata selfie Dar es Salaam. Wanawasafirisha vijana wa soka. Yani mtu anakuja dakika ya kwanza mpaka ya 90 anakuja kushangilia mechi ya mpira wa miguu. Sasa ikitokea hizi timu lazima pia watafute atlas, mashabiki wao hafidhina kabisa. Najua hawa ni vijana wa mpira,
wataenda Cairo, watashangilia dakika 90 zote za mchezo. Wataenda Pretoria, South Africa, watashangilia dakika 90 za mchezo. Usije mkachukua mademu, mtu achukue demu wake, anamchukua demu wake, anaenda naye kulabata. No. Check watu ambao ni atlas, yani mtu anaenda kwamba mimi nashika bendera ya Yanga, nashika bendera ya Simba, nashangilia 90 minutes. Hawa watu wanahitaji vibe tu. Tulienda na Yanga kule Algeria. Walikuja wabongo pale na wa mashabiki wa kutoka Rwanda, kutokea Uganda, lakini wale walikuwa wale Waganda, Wanyarwanda, wa Burundi, wa Zambia walikuja na notion kwamba this is East Africa. Kwa tuwashangilie Yanga inatoka Afrika Mashariki. Mentality yao ni tofauti na wengine kwa sababu wao wanasema this is East Africa. Na wao ndo walikuwa wanaongoza kushangilia. Na mashabiki kadhaa wa Yanga ambao ni atlas wanaofahamika. Maana yake ni kwamba tuwe na mentality, to support potentials. Ukienda South Africa, ukienda Cairo, ukapata angalau jukwaa moja la mashabiki wako ambao watachia kwa wachezaji mwanzo mwisho, this can be done. Lakini pia tusiwe smart sana. Hii cha mwisho, tusiwe smart kwa sababu sisi tunataka ujamaa sana. Mpira katika engo za kiujamaa ni mgumu. Wakati finali ya US Majors na Yanga, yule meneja wa Yanga, yule Hafidh Saleh Suleiman, yule mzee alipigwa mabomu, mure moshi ulikuwa mkali, zile baruti fataki, moshi ulikuwa mkali, mpaka yule mzee wa Yanga, mratibu wa Yanga Hafidh Saleh, moshi ule ukamsababishia shida ya kifua, akaletwa katika eneo la media tulikokaa sisi waandishi. Yule mzee amezidiwa, madaktari wapo pale ambao wanaweza kumpa huduma. Wao wakati mechi inaendelea wanaforce madaktari wa Yanga watoke kule kwenye benchi waje kumhudumia afisa wa Yanga ambaye yuko jukwani. Mimi nilipewa yule mzee nimpeleke kwenye sehemu ya matibabu. Nimeenda pale, wanachukua maji wanamswalia. Umeelewa vizuri? Yani wanachukua maji wanamswalia, atakuwa sawa. Ndio mpira ulikofika. Yani watu wanacheza vitu hatarishi. Yani wanacheza mpaka na afya za watu. Imagine yani wanapiga mabomu. Moshi yule mzee fataki, moshi mzee umembana. Wanampa maji wanamswalia, alafu wanataka madaktari wa Yanga ndo watoke kule waiache timu waje kumtibia afisa wa Yanga. Kwa hiyo tutaongea hapa, tutataka tu play safe, lakini duniani kote hakuna mchezo, kitu chochote kinachoitwa mpira wa miguu ni uhuni mpaka mwisho. Juzi Barcelona alipigiwa ambush moja uwanjani, wameuza ticket chache akiwa anakuta mashabiki wa timu pinzani ndio wamejaa uwanjani wanashangilia, wanachia against Barcelona. Real Madrid sijui nani, yani people know kwamba uhuni. Hata UEFA mpaka draw watu wanapanga. Heated balls scandal ya UEFA 2006, heated balls scandal, watu wanakupangia mpaka draw, na huyu apotana nani, wakubwa wanakopeshwa. Kwa hiyo sisi ni lazima we have to learn, sio kila siku tu learn na hard. Hapana, lazima pia na sisi tuwe aggressive, kwa sababu uhuni unaonekana imekaa kisela sana. Tuwe aggressive, kutumia neno aggressive. Simba na Yanga tuwe aggressive wote kwa pamoja, na this is the time to make history. Mimi binafsi naiona historia inaenda kuandikwa kama tukiamua kuwa wamoja. Yanga simsaidie Al Ahly kwa chochote, Simba simsaidie Mamelodi kwa chochote. Yani wanapokuja Dar es Salaam iwe welcome to hell. Lakini sasa hivi ukienda kwenye peji ya Mamelodi wamejaa mashabiki wa Simba wanawachagiza Mamelodi kwamba lazima mje huko mshindi. Ukienda kwenye peji Al Ahly wamejaa mashabiki wa Yanga wanawachagiza Al Ahly kwamba bana nendeni mkashinde. Lakini these people inapokuja kwenye swala la timu zao za taifa ama timu zao za club, inakuwa ni jambo la kitaifa. Yani aliwi tena issue ya nationals au issue ya Zamalek, no. Ni issue ya taifa lao. Na ndio maana hata siku tunapopika walikuwa wataki tu rekodi chochote. Wakikuona na rekodi chochote, mwandishi anakuzuia mwandishi mwenzake. Yani mwandishi wa Bongo anazuiliwa na mwandishi wa Algeria kwamba upasi kurekodi chochote. Afu mimi kuna mwana nikanaye pembeni nikamwambia wewe ni shabiki wa timu gani? Jamaa yuko Jesi Saura ndio timu anayoshabikia. Lakini anakuambia hii sema. Naam, na Falhani tumekupata vyema kabisa, na
Falhani nadhani unasikika vyema na tumekupata vizuri kabisa na tunashukuru, lakini pia tuendelee kuwa pamoja kwa maana kuna kuwa na session nyingine, tutakupa mic usogee. Kwa sasa hivi tunaye mgeni wetu rasmi wa space ya leo ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Mheshimiwa, karibu sana kwenye Mwananchi X Space na tunashukuru uwepo wako kufika. Lakini pia tunaomba kuchukua nafasi yako ama muda wako. Tunahitaji mawazo yako, mchango wako na opinioni zako. Ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga katika kutinga hatua ya nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ikiwa tayari tunajua Simba na Yanga zimetutoa kimasomaso, zimefika hatua ya robo finali? Ni upi mkakati kama waziri mwenye dhamana ya michezo Tanzania? Karibu na unaweza kutoa maoni yako. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, karibu. Waziri, karibu. Tunakuomba uwashe mic yako na unaweza kutujoin kwa kutoa mawazo, maoni na mtazamo kuhusu ni ipi nafasi ya timu za Tanzania katika kutinga nusu finali. Karibu Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro. Hello? Naam, naona waziri bado unajipanga na mada yetu. Karibu waziri, na kuona umerudi hewani. Karibu na unaweza kutoa maoni yako. Karibu Mheshimiwa Waziri. Naam, wakati tukiendelea kumsubiri Mheshimiwa Waziri awe tayari kuja kutoa maoni na mtazamo na nini kitafanyika kwa upande wa serikali, lakini kwa upande wa wizara kamili ya utamaduni, sanaa na michezo, tunaweza kuendelea na mada yetu ambayo ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga. Hello? Naam waziri, tunakupata. Karibu sana mheshimiwa. Hello. Mheshimiwa Waziri, tunakupata hewani. Karibu na unaweza kuchangia ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Karibu. Hello? Naam, naona waziri bado anaweka mitambo sawa. Tulikuwa tunazungumzia mada ya ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na kwenye mada yetu tunaye mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, na tupo naye hapa, atazungumza na atatoa maoni. Lakini pia tunaye Kalim Boimanda, ofisa habari wa bodi ya ligi, ambaye huyu ndio bodi yake imetoa timu mbili ambazo ni Simba na Yanga. Lakini pia tunaye Isa Masudi kutoka Yes, nadhani waziri tunaweza kumpata sasa. Waziri, Mheshimiwa Waziri, karibu na uzungumze ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Karibu. Asante. Kwanza mimi niwashukuru sana Mwananchi Communications kwa kuandaa platform hii kujadili swala ambalo ni la muhimu na afya kwa nchi yetu na maendeleo ya michezo kwa ujumla. Asante sana. Kwanza lazima tutambue kwamba tumeweza kuandika historia kwa timu zetu mbili kwa mara ya kwanza kuwa katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika kwa pamoja. Na pia ni nchi pekee barani Afrika ambayo imefanikiwa kufanya hivyo kwa mwaka huu. Kabisa. Lakini ukishapata mafanikio haupaswi kutumia muda mwingi sana kushangilia yale mafanikio. Naam. Unapaswa kutafakari imekuwaje umepata mafanikio na ufanye nini ili uweze kupata mafanikio zaidi. Sisi kama serikali na Mheshimiwa Rais amezipongeza timu zote mbili za Simba na Yanga, amepongeza TFF, amepongeza Wizara ya Michezo. Na mimi kama waziri mwenye dhamana nimeshazipongeza Simba na Yanga na TFF. Lakini wiki iliyopita tulitoa tamko kwamba serikali inahitaji kukaa na Simba na Yanga na TFF ili watuambie kama serikali tunahitaji kutoa mchango gani ili timu hizi ziweze kushinda robo finali na hatimaye kuingia nusu finali. Sisi serikali tunatamani timu zote zishinde na tunaamini timu zote mbili zina uwezo wa kushinda. Wapo wanaosema unajua ni timu ngumu. Unapokuja robo finali ukabaki na timu 8 barani Afrika, hakuna timu dhaifu.
Kwa wakati tunasema hao wapinzani wetu ni wagumu, na wapinzani wetu pia wanasema na sisi ni wagumu, na ndio maana ugumu wetu unauona kabisa. Tukiwa nyumbani tunafanya vizuri, na tunafanya vizuri, tutumie vizuri uwanja wa nyumbani. Hivyo basi sisi kama serikali tunaziomba Simba na Yanga na TFF, tutakutana ikiwezekana Jumanne wiki ijayo, tuweze kupanga mikakati ya namna gani tutakusanya nguvu za pamoja za vilabu hivi viwili, za TFF pamoja na serikali, kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zote nyumbani na ugenini. Lakini kwa Watanzania niwaombe sana sana sana, najua kuna utani wa jadi, lakini katika mechi hizi za robo finali ni mechi za kufa na kupona. Hatutegemei kuona Mtanzania yoyote anakwenda kuzipokea timu wageni airport. Hatutegemei kuona Mtanzania yoyote anavaa jezi za timu wageni au anaziunga mkono hizi timu ngeni kwa namna yoyote ile. Hilo hatutegemei. Sisi kama serikali sasa hatujawaachia TFF, hatujawaachia Simba na Yanga. Hili tunalibeba sisi. Kwa hiyo tukihangaika na mtu ambaye tutamuona kama ni msaliti, tutaomba Watanzania watuelewe na watusamee, kwa sababu tunataka timu hizi zifanikiwe. Kwa hiyo wewe Mtanzania ambao utaleta kimbelembele kwenda kupokea wageni kule hapo, uwasapoti kwa namna yoyote na kuvaa jezi zao, hatutakuelewa na tutadili na wewe kwa mjibu wa tutakavyoona inafaa. Shukrani kwa muda wako waziri. Haya, nawashukuru sana. Mjadala huu ni mzuri, wenye afya, na naamini utaleta mafanikio zaidi katika ushiriki wa timu zetu katika hatua ya robo kuelekea nusu. Shukrani sana. Karibu sana. Asante. Haya. Naam, mpenzi msikilizaji wa Mwananchi Express, huyo ni waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Ametokea kilingeni kwetu, ametokea eneo letu, na ametokea ofisini kwetu, ambapo leo tupo na wananchi, tupo na wenye nchi, tupo na kila mtu yote ambaye ni mdau wa soka nchini, tukizungumzia ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Nevumba, umemsikia waziri akizungumza na nadhani umempata vizuri. Labda unaweza kuelezea ni yapi ambayo watu watilie manani kutoka kwa Mheshimiwa waziri? Amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi ambacho nimemuelewa ni kuhusiana na namna ambavyo mnaenda kuziunga mkono timu pinzani. Labda pengine Simba anacheza na Ahali au Yanga anacheza na Mamelodi, pengine timu pinzani zinaenda kuwaunga hao ambao wanatoka nje. Hivyo hairuhusiwi na haitakiwi, kama ambavyo amezungumza vizuri sana. Na kwa yote ambaye atataka kuwaunga hivyo, na umemsikia vizuri hapa waziri. Yes, nimekupata. Amesema serikali tadili nao namna itakavyoona inafaa. Nakushukuru sana Nevumba, na yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba timu zetu zinatinga nusu fainali kama ambavyo hapa mjadala wetu unaendelea. Sure, ndio hivyo, kwa maana Simba na Yanga zinawakilisha nchi, kwa hiyo zikifanya vizuri ni manufaa na faida kwa nchi. Kwa bahati nzuri tena hapa baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, tunaye mwenye ligi yake, ofisa habari wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama bodi ya ligi Tanzania, Bwana Karimbo Imanda. Huyu ni mdau haswa wa Mwananchi Express, lakini pia ni mdau wa soka, lakini pia ni mdau kamili wa timu za Simba na Yanga, kwa maana yeye ndio ligi, unajua Nevumba, ligi kuu bara. Huyu ndio ofisa habari wa ligi kwa ujumla. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanahusiana na habari yeye ndo anahusika. Karimbo Imanda, karibu sana. Karibu. Asante sana. Mambo vipi? Shwari, mambo vipi? Mambo yanakwenda alhamdulillah, na changamoto kidogo ya flu, lakini nitajitahidi kupambana niweze kufikisha ujumbe wangu. Hata sisi tunaona. Karibu sana. Asante sana. Kwanza nianze kwa kusema klabu zetu za Simba na Yanga zina nafasi kubwa sana ya kutinga hatua nusu finali. Nilitaka kuzungumza kiufundi kidogo, lakini kocha mwenzangu Francis Baraza naona amezungumza, alafu sisi tunaheshimiana sana. Kocha akishatangulia kusema, basi kocha mwingine unaacha kuzungumza masuala ya kiufundi. Kwa hiyo nitazungumza masuala ya mengine ya kiufundi tena, lakini kwa kifupi klabu zetu zina nafasi kubwa sana ya kutinga hatua nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na siwezi kuishia kusema hivyo, ni lazima nitaje kwa nini nadhani kuna nafasi kubwa. Nitazungumzia mambo manne. Jambo la kwanza kabisa,
nizungumzie klabu zenyewe Simba na Yanga. Kwanza kabisa kwenye swala la uongozi, mambo yote haya tunayozungumza hapa, mafanikio, maendeleo na kila kitu, msingi wake ni uongozi bora, uongozi ambao umekuwa ukiweka mipango thabiti, uongozi ambao umekuwa ukipambana kuweka nguvu kubwa kwenye uwekezaji. Hapa tunazungumzia usajili wa wachezaji bora kutoka ndani na nje ya nchi, lakini pia kuajiri maafisa na wataalamu bora wa ufundi wenye CV kubwa. Sasa hivi makocha wakubwa, makocha ambao wameshawahi kung'ara na klabu kubwa huko barani Afrika wamekuwa wakizifundisha klabu zetu. Si kwa bahati mbaya, msingi wake ni kwamba viongozi wa hizi klabu wamekuwa wakijiwekea mipango ama malengo makubwa, ndio sababu wanakuja kuthubutu kuajiri maafisa hawa ama wataalamu wenye viwango vya juu kabisa. Lakini kabla sijatoka kwenye klabu, niwazungumzie mashabiki. Uzuri ni kwamba wazungumzaji kadhaa hapa wameshawataja mashabiki wa hizi klabu mbili, kila mmoja amewazungumzia kivyake, lakini mimi natamani niwazungumzie kama chachu ya haya yote niliyotoka kuyazungumza hapo awali. Viongozi wa hizi klabu wanapoketi kufanya mipango yao, naamini lengo lao la kwanza ni kuhakikisha mashabiki wao wanapata furaha. Mashabiki hawa kitendo cha kuwa wanajitoa na kwenda viwanjani kuziunga mkono klabu zao, lakini wakishindana wenyewe kwa wenyewe, kwa maana ya kujaribu kutambiana kwamba nani awe bora zaidi ya mwenzake. Jambo hili limekuwa na mchango mkubwa sana. Inawezekana tusifanane na mashabiki wa nchi zingine, lakini sisi tuna upekee wetu. Upinzani, utani wa jadi umekuwa chachu ya hizi klabu mbili kusogea hatua nyingi mbele. Hilo ni kiri wazi kabisa na si kitu kibaya. Namna ambavyo wamekuwa wakitaniana, namna ambavyo wamekuwa wakitambiana, tumekuwa tukipata mafanikio makubwa sana ambayo chanzo chake ni huo utani wao. Lakini Mheshimiwa Waziri ametoka kuzungumza hapa kwamba yale masuala yale ya kiusamani, yale ya kupokea wageni, kuunga mkono wageni, ni katika mambo ambayo hatutakiwi kabisa kuona yanafanyika kwetu hapa. Tukiondoa hayo, tukabakia na ushindani wetu, tukabakia na utani wetu, kwa hakika tunakwenda kabisa kuwa na mchango mkubwa kama mashabiki kwenye mafanikio ya klabu zetu. Naamini mashabiki wa Tanzania ni wasikivu, wamekuwa kwa kiasi kikubwa wakifanya mambo kwa mujibu wa sheria za nchi, wakifanya mambo kwa mujibu wa taratibu na mila na desturi zetu, na mwisho wa siku tutapata matokeo chanya kutoka kwao. Lakini jambo la pili ni ushirikiano ambao klabu hizi mbili wamekuwa wakiupata kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pamoja na bodi ya ligi kuu Tanzania. Kuna nyakati mashabiki, wadau, wanahabari na vyombo vya habari wamekuwa wakihoji juu ya wakati mwingine mabadiliko ama maboresho ya ratiba ambayo yanazingatia msingi wake. Bodi ya ligi inaeleza kwamba msingi wake ni kutoa nafasi kwa hizi klabu kufanya vema kwenye michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League. Sasa kuna faida kubwa sana ambayo klabu hizi zinaweza kupata kwa ushirikiano unaotoka bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Bodi ya ligi kuu Tanzania ni chombo cha klabu, na moja kati ya majukumu yake makubwa ni kutetea na kulinda maslahi ya klabu zake. Sasa unapokuwa chombo ambacho moja ya majukumu yake ni kulinda na kutetea maslahi ya klabu, kwa hakika hakuna namna unaweza ukaona haya ama kusita kufanya maamuzi yoyote ambayo yataipa faida klabu. Linapokuja swala la michuano ya kimataifa, hakuna namna bodi ya ligi kuu Tanzania ama TFF wanaweza wakaona haya kuitetea Yanga Sports Club, kuitetea Simba Sports Club na mwakilishi mwingine yoyote yule kutoka kwenye ligi zetu. Kwa hiyo ushirikiano ni sababu nyingine iliyonipa ujasiri wa kusema klabu hizi mbili zinaweza kutinga hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Lakini jambo la tatu ni ushirikiano kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika serikali imekuwa na nafasi kubwa sana. Kwanza, kutengeneza mazingira bora ya mpira kuchezwa kwa amani, upendo, watu kuwa na uhuru ama kutokuwa na hofu yoyote ya kujitokeza viwanjani, kutokuwa na hofu yoyote
zote kutoa maoni yao, kutoa ushauri kwa taasisi zinazosimamia na kuendesha michuano mbalimbali ya mpira hapa Tanzania, kwa maana ya shirikisho la mpira miguu Tanzania pamoja na bodi ya ligi kuu Tanzania. Lakini kikubwa kabisa ni hamasa ambayo klabu zetu imekuwa ikizipata kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili ni jambo kubwa ambalo inawezekana kuna baadhi ya watu wanaliona ni jambo la kawaida, lakini mimi niwaambie ukweli, mchezaji anapoingia uwanjani anacheza mpira akifahamu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemkabidhi afisa wake fungu fedha ziko jukwaani. Fedha zile ni kwa sababu ni maalum kwa ajili ya wewe mchezaji endapo utafanikiwa kuisaidia timu yako kushinda mchezo husika. Kuna namna mchezaji yule anajiona na deni kubwa kwa sababu rais ni taasisi, ni jambo kubwa, ni mtu mkubwa. Anapokuja kuingia katika mchezo, kwa maana ya kuweka hamasa yake haifanani na hamasa ambayo ataifanya karibu imata, si sawa kabisa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hamasa hii ambayo inatolewa na rais wetu imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuongeza ari na morali ya wachezaji wetu kupambana. Tunaamini hata Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly watakavyofika hapa Tanzania wataonja joto ya fedha hizi ambazo rais wetu amekuwa akizitoa. Lakini kwa namna nyingine pia nipongeze wizara ya dhamana ya michezo, waziri Mheshimiwa Nafasi Tubaro, lakini na makamu wake naibu waziri Mheshimiwa Juma, wamekuwa watu wa bodi kweli kweli. Yaani kila wakati, kila unapozungumzia swala la mpira na wao utawaona. Jana usiku tulikuwa kwenye uzinduzi wa Ramadhani Cup. Leo muda huu tuko hapa tunazungumzia kote huko tumewaona. Ni watu wa bodi kweli kweli, na kwa hakika wanatusaidia sisi kupata amani ya moyo kwamba tuko pamoja na viongozi wetu wa serikali, na kwamba tuna uhakika wa kila tunachokifanya kwamba tutapata sapoti ya serikali. Jambo la mwisho kabisa nililotamani kulizungumza hapa ni, unadhani kisaikolojia klabu hizi za Mamelodi pamoja na Al Ahly zinazitazamaje klabu za Simba na Yanga? Kwa maana Mamelodi wanaitazamaje Yanga Sports Club na Al Ahly wanaitazamaje Simba Sports Club? Niwaambie kitu kimoja tu, kama ambavyo waziri ametangulia kusema, Tanzania ndio nchi pekee ambayo imefanikiwa kuingiza wawakilishi wawili kwenye hatua ya robo finali. Hii pekee yake ni ishara kwamba wapinzani hawawezi kudhani kwamba wanakwenda kupambana na timu dhaifu. Lakini ligi yetu ni ya 6 kwa bora barani Afrika, imekuwa ndani ya top 10 kwa misimu minne sasa hivi. Tunaendelea kufanya vizuri, tunaendelea kupambana na ligi ambazo zilishatangulia mbele miaka mingi, na hii ni ishara kwamba sisi sio wanyonge, sisi si underdog kwa kiwango hicho. Inawezekana historia inazibeba Mamelodi, inaibeba Al Ahly, lakini Al Ahly na Mamelodi hawazitazami Simba na Yanga kama klabu ambazo ni njia ya kupita kuelekea nusu finali. Yanga ni finalist wa CAF Confederation Cup msimu uliopita. Usidhani kwamba Mamelodi wanaweza wakawa wamesahau hili jambo. Si michuano hii, ni michuano mingine, lakini ile michuano pia ambayo iko chini ya CAF, michuano mikubwa. Mamelodi ni lazima watakuwa wana jambo hilo akilini. Hawawezi kuona kwamba ni njia tu ya kupita. Wanajua watakutana na mtihani mgumu, na kwa hakika Yanga Sports Club itaweza kufika hatua nusu finali kupitia mlango wa Mamelodi Sundowns. Nikizungumzia Simba Sports Club, wamekuwa regular kwenye hatua ya robo finali, na jambo hili limekuwa likiwaongezea kujiamini sana, na kwa miaka karibuni wamekutana na Al Ahly mara nyingi, na kwamba kukutana na klabu hizi kubwa alafu mkawa mnatoshana nguvu, unapata matokeo chanya, wakati mwingine unapoteza lakini kwa mbinde sana. Kuna namna klabu inapata kujiamini, inapata confidence, na jambo hili ni mtaji mkubwa sana unapokwenda kupambana na mpinzani wako. Ukienda kupambana na mpinzani wakati unajihisi kwamba wewe usilolote si chochote kwake, kuna namna unaweza ukapoteza pambano hata kama una uwezo mkubwa. Lakini kama unaamini kwamba unaweza kupata matokeo chanya mbele ya hii timu, kuna namna ambavyo wewe mwenyewe unapata nguvu zaidi, na naamini Simba Sports Club watapata nguvu kubwa kwenda kupambana na Al Ahly, na
kama ambavyo makamu wa rais wa Yanga Africa Sports Club ndugu yangu Arafati amesema wanatamani kuona fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika inachezwa na klabu zetu, na mimi ni kazi hapo niseme Ligi 1 ya final ya CAF Champions League itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na League 2 itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sitaki kutaja timu, lakini mechi hizi mbili zitachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante sana. Kocha Karimu, pole kwanza. Asante sana. Nakupa pole kwanza kwa mambo mawili. Kwanza pole kwa ugonjwa, lakini pole kwa yaliyotokea jana. Asante, nimepoa bwana, ndio football. Nikushukuru sana kwa mchango wako Karim Boimanda, umeelezea vizuri. Nadhani sasa hata wadau wa soka wameanza kufahamu kwa nini bodi ya ligi imekuwa ikichukua hatua kama hizi za mabadiliko madogo ya ratiba kwa ajili ya kuzisaidia hizi timu, kwa sababu pengine wao wanaweza wakadhani faida za ligi yetu zinatakiwa ziishie ndani tu, lakini ushiriki wa timu zetu kwenye mashindano ya kimataifa zinapofanya vizuri, maana yake ligi inapanda thamani. Kupanda huko thamani kwa ligi ndio kunavutia wadhamini, ambao wadhamini hao wanaweka pesa, ambazo hizo pesa zinazisaidia hizo klabu zingine ambazo pengine ni tofauti na Simba na Yanga au Azam, ambazo labda zina masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo inawezekana watu wakawa wanatazama tu mabadiliko ya ratiba kwa mlengo mmoja, lakini kwa namna nyingine kufanikiwa kwa hizo timu zetu mbili inasaidia sana kuleta yani kupandisha thamani ya ligi, na thamani ya ligi ndio fedha yenyewe, kwa sababu makampuni, taasisi, mashirika mbalimbali yanaona sasa yawekeze pesa katika ligi hiyo. Kwa hiyo kufanikiwa kwa hizi timu kwenye mashindano ya kimataifa kunakuwa ni kwao zenyewe, lakini kwa upande mwingine kunaleta faida kwa timu zingine kama ambavyo tumeweza kuona. Kwa hiyo nikushukuru sana bwana kocha Karim, na mimi unavyozungumza wewe inabidi nikae pembeni kwa sababu leseni yako kidogo ni kubwa kuliko ya kwangu. Kwa hiyo inabidi niitikie na mimi. Kwa kweli uwe mpole tu kama mimi ambavyo nimekuwa mpole kwa Francis Baraza. Asante sana Karim, nakushukuru. Naona umekutana na swaiba wako Chazabel. Mmepata kupiga soga 2-3 kwenye uwanja wangu, na washukuru na mtalipia baada ya hapa. Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, msikilizaji, kumradhi, ujue ulimi umeshakuwa mzito sasa, mambo yamezungumzwa mengi hadi mtangazaji wako leo unapata kigumizi. Msikilizaji wa Mwananchi Twitter Space ama Mwananchi X Space, tunaendelea na mada yetu ambayo ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kila mmoja amezungumza, watu wengi wamezungumza, na naweza kumrejesha tena Arafati Haji. Kama uko tayari kiongozi, unaweza kurejea kwa kutoa ufafanuzi ama maoni baada ya wadau mbalimbali walivyozungumza. Unaweza kutoa, wanasema, briefings ya kile kilichotokea, ulichokisikia na nini mtazamo wako. Bwana Arafati kiongozi, karibu. Kama unaweza kujoin, karibu, tunakukaribisha sana. Naam, naona Arafati anaendelea kusikiliza huku akiangalia namna gani anaweza kuingia. Kuna mdau wetu anaitwa Gilbert Mahela, na kukaribisha sana kwenye Mwananchi X Space. Gilbert Mahela, unaweza kusogelea mic na kutoa mawazo ama opinioni zako kuhusu ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Wakati Gilbert tukiendelea kukaa sawa, tupo na Arafat Haji. Arafat, karibu sana kaka. Unaweza kuzungumzia ni ipi ama ni namna gani timu za Tanzania zinaweza kufuzu hatua nusu finali? Karibu sana, na nadhani kuna watu umewasikia, wadau mbalimbali wamezungumza, huenda utakuwa na dukuduku ama maoni mapya. Karibu. Asante sana. Mimi nimefurahi kwamba inawezekana, kwa sababu nilikuwa mzungumzaji wa mwanzo na wengine wakatembea mule kwenye kusisitiza hili la kuwa na mpango wa muda mfupi na muda mrefu, lakini kwenye umoja wa kitaifa kwenye kuhakikisha hizi timu zetu zinavuka. Mimi kwa mfano jana wakati wa makundi yanaendelea kupangwa, kuna video nimeiona ina trend, kuna watu wanashangilia kisa Yanga kapangwa na Mamelodi. Utaona ni kwa namna gani tulivyokuwa hatuna priority za kitaifa kama timu za Kitanzania. Badala ya tukaanza kusema kwamba sasa njooni kama Tanzania tujipange. Na namshukuru waziri amesema kwamba wao kama wizara watachukua hiyo initiative, na ikiwezekana Jumanne wataviita vilabu vyote pamoja na chama cha mpira kuweza kulizungumza hili na kupanga kwa pamoja
mashabiki wana upande wao, lakini ni muda wa kujifunza na kujipanga kuhakikisha kwamba kila mtu mshabiki. Kuna engo nyingine ya watu, na kuna jambo ambalo mimi huwa napenda kutumia maneno kama yalivyo, ni mambo ya kipuuzi ambayo huwa yanaendelea. Likitokea jambo dogo, wanahabari tunakuwa wa kwanza kuliusha kwenda hizo. Timu hizi zetu za Tanzania zinapokwenda kucheza ugenini, yote ambayo timu zetu zinafanyiwa, hautasikia mwandishi yoyote kutoka nchi tunayokwenda kutembelea akilitoa jambo lile baya kutaka kulitangaza, kwa sababu anajua madhara yake. Farhani amezungumza, coordinator wetu Mamratibu Hafidh alipopata changamoto ya kiafya kutokana na fataki zilizokuwa zikipigwa pale uwanjani, kwa maana ya mamosi. Hata watu wa first aid ambayo kimaadili walitakiwa waliatendi jambo hilo, walijaribu kulichenga ili kutaka kutoa mchezoni na kulazimisha kwamba madaktari wetu ndio waje kumshughulikia. Tunaona ni kwa namna gani wenzetu inapokuja swala la mchezo wa mpira wa miguu ambalo lina maslahi kitaifa, kila mmoja anahusika. Nitatoa mfano, sio jambo zuri pia nalo kutolea mfano, kwa sababu halina faida kiusalama. Tukiwa uwanjani pale Algeria, kulikuwa kuna pigwa fataki nyingi sana. Utajiuliza swali la kwanza, zinaingiaje uwanjani? Lakini kwa ambao tulikuwepo uwanjani, unamwona hata askari ambaye amekuja pale uwanjani kulinda usalama, yeye anatoa mfukoni fataki, anampa mshabiki waweze kuzitumia pale uwanjani. Kwetu hapa inakuwa ni otherwise. Tunakwenda uwanjani hapa, hata kwenye majukwaa hasa pale VIP, zile siti ambazo zinakaribiana na sehemu ambayo wachezaji wanapita kwenda viwanjani au kwenda vyumbani, tunaweka ulinzi mkali sana, tunawapiga washabiki wetu. Mshabiki akikaa kwa sababu hapa wenzetu wanakuja ni vita. Mshabiki akiwa pale anajaribu kutoa hamasa kwa wachezaji wake ama kujaribu kuwatisha hawa wapinzani, tunajikuta utakuta stewards, utakuta vyombo vya ulinzi vinakwenda kutaka kumpiga yule mshabiki. Unakuta mshabiki anavutwa kutoka jukwani ili apigwe, achukuliwe, akawekwe. Tunajisahau kwamba hili ni jambo la kitaifa. Tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tuangalie maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo haina faida kuanza kushabikia wapinzani, kuanza kwenda kuwapokea. Tubadilike. Tumeamua kubadilika kama viongozi kwa namna ambazo tunajiendesha hivi vilabu, kuelekea tunajinasi kwamba tunakwenda kwenye mabadiliko, lakini tubadilike pia kwenye namna tunavyoviandaa vilabu vyetu kwenye mashindano haya, kutoka kwenye ule mambo ya kizamani kuanza kutengeneza chuki kwa nyumbani. Ndio sisi wa Tanzania wa karimu, lakini sio kwa kiwango hiko. Kuna kauli inasema kwamba not to that extent, kama tunajisahau tena. Mimi naita kujipendekeza. Hii ni vita. Farhani amesema hii ni vita, lakini tukiingia nusu fainali, tukiweza kwenda fainali, ni faida kubwa sana kwa taifa. Rais wetu Jamhuri anapambana usiku na mchana kuhakikisha jina la Tanzania linazidi kwenda juu. Mpira ni sehemu moja sana ya kubwa ambayo inaweza kuitangaza nchi. Tunaona wenzetu wanatumia fedha nyingi sana kwenda kuweka matangazo katika ligi za wenzetu. Tumeona kulikuwa kuna AFL, majira wenzetu wa Rwanda wamedhamini. Ukienda kwenye baadhi ya timu za Premier League nyingi, Premier League wamedhamini pia, wameweka fedha nyingi sana. Sisi tuna nafasi ambayo hatutatumia fedha nyingi kama taifa kulitangaza taifa letu, yetu tunaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe bila ya sababu za msingi. Basi tu kisa wivu. Mzee Mkapa aliwahi kusema wivu wa kipuuzi, wivu wa kijinga. Kwa hiyo mimi nataka kukazia hapo, na tumemsikia waziri. Sisi tuko tayari wito utakapokuja, yani mhakikishie sisi kama Yanga Africans tutashiriki kikao hicho kwa maslahi mapana ya taifa, kwa maslahi mapana ya mpira wetu Tanzania, kwa maslahi mapana ya vilabu vyetu vyote ambavyo vimeweza kuingia katika hatua hizi. Ni nchi pekee Afrika ambayo imeingiza vilabu viwili katika hatua hizi za
robo finali. Alikuja kwa bahati mbaya, ni maandalizi. Tukiendeleza vizuri maandalizi haya, basi timu zetu zote mbili zitakwenda hatua inayofuata ya nusu finali. Na mimi naungana na dua ya kocha ambaye jana timu yake ilipoteza, kakaangu Boimanda. Leg 1 na leg 2 za finali basi zije zipigwe kwa Benjamin William Mkapa. Niwashukuru sana Mwananchi kwa kuendelea kuwa chachu ya hamasa katika kukuza mchezo wetu wa mpira wa miguu, na kwa kuendelea kujiandaa hizi sports ila tunapokaribia katika hatua hizi. Muendelee kuwa mnayaandaa makongamano kama haya, na sisi basi bila shaka tutakuwa tupo tayari kuungana nanyi katika kusemea mpira wetu, lakini kuhakikisha tunatembea katika njia ambayo itaufanya mchezo wetu wa mpira wa miguu ufike mbali sana. Shukrani sana. Asante sana makamu wa rais wa Yanga Mr. Arafat Haji, tunakushukuru sana kwa muda wako, lakini pia tunashukuru kwa maoni yako na maelekezo ama maoni ambayo umeweza kutoa. Na kama ambavyo watu wengi wamezungumza, kauli mbiu ni umoja, umoja, umoja. Kwa timu zetu tunatupaswa kuwa na umoja kwa lengo ama kwa manufaa ya taifa zima. Tuko na wachangiaji wengine ambao ni wapo hapa kwa ajili ya kutoa mada. Kama tulivyokuambia, mada hii ilianza, lakini pia wameshaweza kuzungumza, ambao ni mgeni wetu rasmi alikuwa ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, lakini pia tunakupata kwa uzuri Arafat Haji ambaye ni makamu wa rais wa Yanga. Tumempata Kalim Boimanda, amezungumza kwa mapana kabisa. Huyu ni ofisa habari wa bodi ya ligi Tanzania. Tumewapata wadau wengi sana wamezungumza, na wengine bado wanaomba maiki kuzungumza. Kuna mtu yuko hewani anaitwa Hunter. Mr. Hunter, karibu. Tunaomba ujitambulishe majina yako mawili na utoe maoni, mapendekezo ama nini unakiona, ama ipi nafasi ya timu za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga kutinga hatua ya nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hunter, karibu. Tunaomba uanze kwa kujitambulisha majina mawili. Karibu. Hunter, naona umetoka hewani. Tunaye mdau mwingine ambaye tayari ameomba mic, anaitwa Sharif. Karibu Sharif, kama unatupata, karibu kwenye X space yetu. Unaweza ukatoa maoni yako ama mtazamo ama ukachagiza chochote kuhusu mada yetu leo mezani, ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga hatua ya nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kama tunavyojua, Simba na Yanga zipo robo finali, na Simba itacheza na Al Ahly huku Yanga itacheza na Mamelodi Sundowns. Unaona ni ipi nafasi ya timu zetu na nini kifanyike? Karibu Sharif, karibu sana. Naona mitambo haijakaa sawa. Yes, naona kuna namna ambayo Sharif bado anajitafuta, lakini wakati ambao atakuwa sawa tutampatia mic ataongea. Na nadhani Mr. Dube, in Swahili we say umetusikia. Hope you listen as very well, and now you can continue to contribute about what we are talking about. We are talking about CAF Champions League semi-final. How Simba and Yanga will qualify to semi-final. On your workplace as South Africa, you can talk to us, or you can tell us what experience Yanga will excited where they'll come at South Africa. You're welcome. Mr. Dube. Oho, naona Dube na yeye hayupo katika line. Tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali. Tunampata kabisa mwandishi mwenzetu, mwandishi wa Mwananchi, mwandishi wa Mwanasport na mwandishi wa magazeti yetu ya Nation kutoka nchini Kenya, ambaye ni mdau kabisa wa sports akitokea nchini Kenya. Ruthi Toto, karibu sana. Unaweza kutoa mawaidha yako na kwako, kwa sababu ya experience katika uandishi, unaweza kuzungumzia unachokiona ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Karibu. Ruthi Toto, karibu. Ramadhan, tukiwa tunaendelea kuwasubiri watu tuweze kuwapa maspika na vitu vingine kuchangia mada kuhusiana ni ipi timu zetu za Tanzania hizi mbili ambazo zimetinga robo finali sasa ziweze kwenda tena nusu finali. Namuona Dube. Dube, welcome. Tandao bado haujakaa sawa.
Yes, Nevumba, naona kutakuwa kuna tatizo la mtandao, lakini tuna wadau wengi wanaweza kuzungumza. Now, Dube, you are on mic. Welcome. Hello, Mr. Dube. Yes, am I audible now? Can you hear me? What? Can you hear me? Yeah. Welcome. Okay. Thank you so much. Yeah. Look, I think I keep going back to Sundowns and Young Africans, obviously because those are two teams that I've watched quite a lot. I mean, I think one thing to also note is that the kind of experience that Sundowns players have. I think in the AFCON, which was in January and February, I think there were about 8 players from Mamelodi Sundowns that constantly started games for Bafana. So I think it's the kind of experience that the national team coach kept saying. He believes that the fact that Sundowns are competing in the CAF Champions League, it gives them a bit of an edge over other teams. Over other players in the national team, but they also carry the same experience into the CAF Champions League. So I think that's one thing to also just take note of. But look, I still strongly believe that we will witness a very balanced game. I mean, when I look at the kind of talent, has been very, very good. I mean, you look at how the players that they brought in at the start of the season have sort of fit into the team very well. People like Pakome, Maxim Bianzengeli, the way that they've fit in. But I think I'd be very interested to see. I've been following Mudathir, just how he has been transformed under Miguel Gamondi. His goal contributions this season, I think, if I'm not mistaken, he scored 10 goals in all competitions, that include CAF and in the league. So that's going to be very important because to win games you need those goals. But I also think maybe one thing to also note is Sundowns' main striker Peter Shalulile hasn't been doing very well since AFCON. During the AFCON, I think he didn't score a goal for Namibia. He's come back. He's struggled to get goals, and this afternoon I had a chat with Coach Rulani, and he was saying that he's obviously a bit worried about Peter Shalulile because he's a regular goal scorer, but he's not been scoring goals. So look, that's also obviously a challenge for Sundowns, but they do have other players that are scoring goals. Lucas Ribeiro, the Brazilian, I think he scored this season. He scored 10 goals in the league, so he leads the scorers chart in the league with 10 goals. So Ribeiro, usually they play him on the right. Shalulile would play in the middle of the attack, and then they would have Tembazwane sometimes on the left or also as a 10. So I think that's how they usually set up their team. And also something quite interesting, I think another player that would really be key for Sundowns, very important in the way that Sundowns plays, is Ronan Williams, the goalkeeper of Mamelodi Sundowns. I think they are a team that builds a lot from the back. Ronan always, very good with his feet, which is more or less the same as the young Africans, goalkeeper Diarra. So two goalkeepers that are almost similar. Very ball-playing goalkeepers, very good at that game. Internationals, I think they played against each other at AFCON, and Diarra obviously came out the winner because they won 2-0 over Bafana. So you can see in terms of quality, both teams have very good quality, very experienced coach. For young Africans, I think Gamondi also his ability to also adapt to different games and sort of tweak his approach to a game based on the demands. I think it's going to be very important.
And then on the other hand, you've got a young coach, Rulani Mokwena, who's under a lot of pressure. There's a lot of pressure at Sundowns to win the CAF Champions League because of the investment that's been made. So they really need to, you know, go out there and so there's a lot of pressure on Coach Rulani. Not too sure how much the pressure is for Gamondi, but on the other side, it's a lot of pressure because of the investment that the management of Sundowns has made into the team. So it's really going to be interesting. Maybe also my interest in the other game. Very fascinating that in the same weekend we'll have 2 quarterfinals in Dar es Salaam. I think that's really something big. But really be interesting to see how, because I mean for Simba and Yanga to get to the quarterfinals, I think it shows how far the Tanzanian game has come. You know, the growth in the game. I think it's something that we look at and really admire. So it will be really interesting to see how far these 2 teams go, whether they do make it into the semi-finals, which I believe so strongly that it's positive. When you also look at between Simba and Al Ahly in recent seasons, you can see that the gap is not too big, you know. So look, it's definitely going to be interesting just to see how the Tanzania teams do progress. But one hopes that even whatever the case, I think they continue to build on that and just trying to dominate on the continent, because that's very important, because you can see the success of or the progress of the South African national team sort of hinges on how Sundowns have done. So maybe then if these 2 teams, Tanzanian teams, also do the same, it may have that effect on the national team. Okay, Mr. Dube, thank you for your time, thank you for your opinion, and we're happy for everything you contribute to us. Now we shift from you to Ruthi Toto. Ruthi Toto, mwandishi wa Mwananchi Kenya, mwandishi wa Mwanasport Kenya, mwandishi wa Nation Kenya. Karibu sana, na tunaomba mchango wako. Ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kutokana na uzoefu ulionao kwenye media industry kwa muda mrefu? Karibu sana madam. I want to concur with my colleague from South Africa who saying that the Tanzania League is so well as far as Okay, Ruth, you can loud up. Nasema kwamba nanipata? Yes, nakupata. Karibu. Okay, I'm saying I concur with my colleague Dube from South Africa saying that the Tanzania League is doing so well as far as Africa football is concerned. Na ni kweli kwamba ligi ya Tanzania inafanya vizuri. Nakuomba Madam Ruth ongeze sauti kidogo kwa maana tunakupata kwa shida kweli. Unanipata sasa? Yes, hapa nakupata vyema. Karibu. Sawa. Naam. Samahani, sorry for hayo ambayo yametokea. I was saying kwamba I concur with Dube from South Africa saying that the Tanzania League is doing so well as far as Africa football is concerned. Na kumbuka kwamba Tanzania ni country ambayo hivi sasa imewekeza sana katika soka, na sisi mataifa kutoka East Africa, zungumzia Kenya, zungumzia Uganda, tunajaribu kuiga vile vitu ambavyo mnafanya ili tuweze kujaribu angalau tupeleke kwenye nchi zetu ili pia tuwe kwenye same level, hata ingawa mmetuacha sana. Yanga, Simba wanawakilisha East Africa katika mashindano haya. Hii inamaanisha kwamba East Africa tuko nyuma ya Yanga na Simba. Na ukiangalia hata sasa mashabiki wa Kenya wa soka wameanza kununua jazi za Yanga na Simba. I can tell you this kwa confidently kwamba mashabiki sasa wameanza kununua jazi za Yanga na Simba kuweza kushabikia timu hizi mbili. Yanga itakapokuwa ikicheza dhidi ya Sundowns na Simba ikicheza na Al Ahly. Tuangalie nitafananisha mashindano haya na mashindano ya AFCON ambayo yamekamilika hivi majuzi. AFCON ilikuwa mashindano ya underdogs, na kuna timu ambazo zilifika kwenye semis, finals, hatukutarajia kwamba zingefika. Na ukiangalia kwenye mashindano haya, wengi wanachukulia Yanga na Simba kama underdogs, na huenda wakawashangaza wengi kuweza kupiga hatua. Yanga na Simba ni timu ambazo zinajulikana sana kwa kuwa kwamba na mashabiki wengi, na pia ni timu ambazo ndasema wahusika hivyo vilabu wameweza kuwekeza kwenye timu hizi mbili. Inamaanisha kwamba ni timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kuweza kupiga hatua.
na kile ambacho ningeomba pia wahusika wa vilabu hivi, inafika kwamba timu isipofanya vizuri wanafuta makocha. Every coach has her own philosophy ya kufundisha timu, na ikifikia wakati timu zina pressure kama hivi kwenye mashindano kama haya, unapata wanafuta kocha. Ukipatia kocha time, kama kocha ni mgeni, angalau aweze kuleta ile filosofia kwa wachezaji, aweze kuleta his new coaching style kwenye timu. I think inaweza kuwa a very good opportunity for huyu coach kumpa time ili angalau aweze kujipanga kwenye mashindano ambayo yanakuja. Kwa hivyo yani mashindano ambayo najua yatakuwa ni pressure kubwa kwa makocha. Na kitu kingine, mheshimiwa yule CS wa sports amesema kwamba mashabiki wa Yanga watavalia jazi za Simba wakati Sundowns inacheza na Yanga. Mashabiki wa Simba wanavalia jazi za Sundowns. I think hiki ni kitu ambacho nimekiona sana. Mimi nafuatilia soka ya Tanzania sana, na siku moja najua nitakuja Tanzania, nikae chini nichukue notes, alafu nirudi Kenya tuweze angalau kufanya mawili matatu tuwafikie. Karibu sana. Hii ni Gor Mahia inapocheza na timu yoyote kutoka nje, international matches, we always go behind supporting Gor Mahia because it's our home team. Anytime FC Leopards inacheza na timu yoyote kutoka nje, sisi sote kama Wakenya tunaenda uwanjani pale Nyayo, Kasarani kushabikia timu yetu nyumbani. Lakini hiki ni kitu ambacho nakiona Tanzania. Napata mashabiki wa Yanga wanavalia jezi za opponents kutoka nje, wanaenda kuwashabikia. This is so wrong. Kama ni Simba inacheza na Al pale kwa Mkapa, mashabiki wote hata kama ni wa Yanga waende pale washabikie timu ya nyumbani. Ikiwa ni Yanga inacheza na Sundowns, mashabiki wote wa Simba waende washabikie Yanga because hii ni timu ya nyumbani na unatokea matokeo mazuri. Na kitu kingine ambacho nitasema pia ni kikubwa zaidi kwenye mashindano haya ni kwamba timu za Tanzania zinapoenda kuwakilisha taifa nje, hata na nyumbani, zinapata ile government support. This is the most impressive thing ambacho nimeona Tanzania. Ile government support ni muhimu sana kwa wachezaji. Hata wakienda nje kucheza wanasema si nchi yetu inatushabikia, mashabiki pia wako nyuma yetu. Kwa hivyo government support ni kitu kikubwa ambacho nimeona kinatokea vizuri sana Tanzania. Kwa hivyo sina mengi, but soka kwa sasa imebadilika. Yanga na Simba wana uwezo mkubwa wa kuweza kuandikisha historia mwaka huu. Yanga waliandikisha historia mwaka jana kama sijakosea. Na it's a great opportunity. Sisi kama East Africa tuko nyuma yenu, sisi kama Wakenya tuko nyuma yenu. Na Tanzania nawatakia kila la heri mnapowakilisha East Africa kwenye haya mashindano. Asante sana madam, na pia tunawatakia kila la heri. Soka la Kenya lizidi kukua na kusonga mbele. Okay, mpenzi wa Mwananchi Express, tunaendelea na mada yetu ambayo ni ya moto kabisa. Ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika? Kwenye mic tunamwona yupo Sharif. Sina uhakika kama atakuwa anaelewa lugha ya Kiswahili. Hello Mr. Sharif, welcome and direct go to your opinion. Hey, karibu. I don't speak Swahili, I'm from Gambia, but I mean, when I saw you guys on space, I would like to join to share my thoughts about Tanzanian football. Okay. Actually, I'm a FIFA licensed agent. No, after all, hello, Mr. Sharif. Before everything, you can introduce yourself and go on. Yes, my name is Sharif Emel Jajo Muhammad Lamin. I am a FIFA licensed agent. I am originally from the Gambia. I live in the United States. So I was in Tanzania for 9 days in the month of January. Okay. So based on that, I was lucky to watch a couple of games. I watched Yanga games versus Dodoma, which was an interesting game. Okay. And then I'm also following the Champions League because Simba, we have a Gambian player, Jobe, who is playing in Simba, and then we have a Gambian player who is playing in Azam, Silla. Yeah. And then so when I came back to Gambia, I was telling people what interested me to go to Tanzania and what I learned from the country. The people there, they like the football. Football is just like a religion in Tanzania. So one thing, if the Tanzanian teams, the success they have in terms of playing in Africa, especially the African Champions League, if they can transcend or try to transfer that to the national team, it will be very good. Because they are playing the quarterfinals of the African Champions League. So with that would help them to kind of like prepare their team to be ready for AFCON qualifications, for World Cup qualification. The rate of talent in Tanzania and then the high capacity of teams, whatever money is spent into the league is to the benefit of the national team. Just take an example of Sundowns in South Africa. Almost more than 5-6 players are from that team.
and South Africa went all the way to the semi-final of the AFCON. You understand? So there are proper structures in the country. So I don't know how the country will be able to use those proper structures to transfer them from their success in their teams, especially the local teams, because the league is number 5 in Africa. Is one of the best, if not the best in Africa. So there is an opportunity for Tanzania to become one of the best teams in Africa. Mind you, if you guys put together more resources into the national team, come 2027 AFCON, which is going to be hosted in Tanzania, Uganda, and Kenya, there is a great opportunity that the team will make it all the way to the quarterfinal, semi-final. You guys can even win it. You understand? So this is what I wanted to add. I don't understand Swahili, but I know that you guys are talking about Tanzanian League and also the African Champions League, which is going to be Al Ahly, Simba, and also Yanga versus Sundowns. Yeah, pretty much people like me, FIFA agents, we are looking forward to bring players who can help also move the league. Okay. Yep. Thank you, Mr. Shalif, and welcome to Tanzania. Hope in our land you have male talent. You can suggest them and take them out of Tanzania. Welcome and welcome back to the Tanzania nation. Okay, huyo ni Shlefu anajitambulisha kama wakala ambaye ni ama agent ambaye yupo certified na FIFA na ametoa maoni yake, lakini pia kama umesikia ameweza kutaja wachezaji wa Gambia ambao wanacheza Tanzania kwa maana ya Pa Omar Jobe mshambuliaji wa Simba, lakini pia kiungo mshambuliaji wa Azam Jibril Sila. Ni jambo jema kusikia watu mbalimbali wakijoin na kutoa mawazo. Hii inaonyesha jinsi gani Tanzania ama soka la Tanzania linakuwa kwa kasi kabisa hivi karibuni. Tuna wadau wengi tunaendelea kuzungumza kuhusu mada yetu ya ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tumewasikiliza wengi, tumemsikiliza Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbalo, tumemsikia Alfati Haji, makamu wa rais wa Yanga, tumemsikia ofisa habari wa bodi ya ligi Bwana Karimbo Imanda, bila kusahau kocha Francis Balaza, kocha wa Dodoma Jiji ambaye pia aliwahi kufundisha timu ya Biashara United na kuifikisha katika michuano ya CAF licha kwamba walikosa nauli bwana. Mambo yalienda hivyo wakashindwa kucheza baadhi ya mechi. Lakini pia tumemsikiliza Lilian Mkulu ambaye ni mwanahabari, tukamsikiliza Agnes Daniel ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, lakini tumemsikiliza mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa anaitwa Ndembo Jafari na wadau wengi wamezungumza. Sasa ni muda wa anaitwa Abed Ahmad. Abed Ahmad, mic ni yako. Kama upo active, karibu na unaweza kutoa maoni yako walau kwa sekunde 45 kabla ya tukielekea mwisho mwa space yetu. Karibu Mr. Abed. Yes, naona Abedi haupo active, lakini wakati huo tunamuona ofisa habari ama manager wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africa Ali Kamwe amejoin space yetu. Ari, kama unatupata, karibu sana kwenye space yetu, na mada iliyoko mezani ni ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kama tunavyojua Simba na Yanga zimeingia, lakini wewe ni miongoni mwa viongozi wa Yanga ambao inafanya vizuri kwa sasa na imepata kufika hatua hiyo, na mechi yenu ya kwanza mtacheza na Mamelodi Sundowns. Ali Kamwe, karibu sana na unaweza kutoa maoni yako moja kwa moja. Karibu. Asante sana bwana. Awali ya yote ni wasalimu ndugu zangu, jamaa na marafiki ambao mpo humu. Mwenyezi Mungu ametujalia tumemaliza chungu cha pili leo vizuri kabisa, na alhamdulillah tupate funga nzuri yenye faida nyingi ndani yake. Jambo moja ambalo limenifurahisha kabla ya yote, nimepata nafasi leo ya kumjua mtu aliyemleta Jobe Tanzania. Wallahi nimefurahi kweli. Nakupata vizuri alikama. Nimefurahi sana. Karibu. Na tutaomba tuzungumze naye baadaye mengineyo. Karibu sana. Lakini pia umempata vyema na wewe utazungumza naye mambo yenu ya kiufundi. Najua wewe ni kocha pia. Sawa bwana. Mjadala uliokuwa mezani, ipi nafasi ya timu za Tanzania kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mimi kama msemaji wa Young African Sports Club, sisi nafasi ya kutinga nusu finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ipo wazi kabisa. Na
Sisi kitu ambacho kimetufurahisha baada ya draw hii ni namna ambavyo Yanga imejadiliwa Tanzania na Yanga ilivyojadiliwa nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani hapa Tanzania Yanga imejadiliwa kama timu fulani tu hivi ya kawaida ambayo haina uwezo wa kufanya lolote mbele ya Mamelodi. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania, unaanzia Kenya, Burundi, Rwanda, Egypt huko, South Africa, sehemu mbalimbali barani Afrika, Yanga imejadiliwa kama timu tishio ambayo inaweza kuisurprise Mamelodi kwenye hatua ya robo finali. Sasa hiyo peke yake inatoa picha ya namna gani klabu yetu imekuwa kubwa na watu wanafuatilia kwa kiasi kikubwa michezo yetu, na wote wanazungumza kuhusu quality za technical staff, wanazungumza kuhusu bora wa wachezaji, wanazungumza kuhusu consistency ya timu kwenye ushiriki wake michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama viongozi natupa sababu ya kuona kwamba tupo kwenye nafasi nzuri sasa ya kuweza kwenda kuonyesha zaidi ubora wa klabu yetu ulipofikia. Kauli ya kwanza ya President Engineer Hersi Said, kauli aliyotoa pia makamu wetu wa rais Arafat Haji, yote inaashiria tuna heshima kubwa na Mamelodi Sundowns, kuanzia kwenye investment iliyofanywa, quality ya benchi lao la ufundi na aina ya wachezaji ambao wanawamiliki. Lakini niwaambie ndugu zangu, Yanga haikuwaleta hawa kina Stefana Ziziki, kina Pakome Zuzwa, kina yao, kina Maxim pia Nzegeli, kina Halidi Aucho, wote hawa kuongeza pia na vipaji vya ndani venye ubora mkubwa kama kina Ibrahim Baka. Halafu Yanga ikawa ina malengo tu ya kumfunga Ihefu, kumfunga Mtibwa au kumfunga Simba. Hapa ambako mngepima daraja la ubora wa wachezaji ambao tuko nao kwenye timu, mngeanza kuamini kwamba kuna daraja tunalielekea kwa maana ya kushindana na timu kubwa zaidi barani Afrika. Mimi naomba nikiwa naondoka niwaachie swali ambalo mara nyingi kwenye mijadala ya football huwa linafanya kazi. Ukichukua kikosi cha Young Africans kuanzia kwa Djigui Diarra mpaka unafika nafasi ya juu kabisa kwa Pakome Zuzwa, unapata wachezaji wangapi ambao straight wanaingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns? Zamani swali hili lingeniuliza, pengine lingekuwa ni kichekesho, lingeonekana kama nimekuja kwenye jukwaa la stand up comedy kuchekesha. Lakini sasa hivi naamini nimewapa chakula cha ubongo cha kufikiria. Ni wachezaji wangapi wa Yanga unaweza ukawaona straight kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi? Nikipata majibu ya hilo swali nitawaonyesha aina gani ya mchezo utakwenda kuwepo. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, kwa niaba sasa ya Young Africans, wananchi ambao mko hapa, hili jambo wala sio jambo la kututisha, sio jambo la kutupa wasiwasi, sio jambo la kutupa pressure. Tunaamini huu ndio mchezo mkubwa zaidi barani Afrika kwenye hatua robo finali, na sisi Yanga kwa ukubwa wetu, kwa umoja wetu, kama ambavyo slogan yetu inasema, daima mbele nyuma mwiko, tunawakaribisha Tanzania, Dar es Salaam, Mamelodi Sundowns, na majibu yatapatikana baada ya 180. Asanteni sana. Na nakushukuru sana Alikamwe, lakini kabla hujaondoka na muda wetu umetupa mkono kweli, tunaye mwandamizi hapa Chazi Abel. Tunaomba atufanyie tathmini ya jumla ya kilichozungumzwa leo, lakini pia anasema ana salamu zako. Karibu Chazi Abel, umsalimie Alikamwe swaiba wako, lakini pia utoe tathmini ya Twitter Space ama X Space yetu ya leo kiujumla kabla sijaja kufunga. Kocha mwenye mafanikio kabisa katika timu ya Wanahabari, habari yako bwana? Habari yangu nzuri ndugu yangu, vipi hali? Salama bwana. Kwanza ndugu yangu, naona bado upo katika sherehe za ubingwa wa jana. Karimu bwana, mpaka mpata mafua na umwa. Shukrani bwana. Karibu yumo. Anaumwa kaka, anaumwa, yani kaongea hadi anaumwa. Kimsingi Ari, ni kushukuru sana kwa kushiriki katika X-Space hii pamoja na klabu nzima ya Young Africans. Mmepata wakilishi mkubwa leo hii. Lakini pia niwashukuru klabu ya Simba na wadau wote ambao Simba amewakilishwa na Agi tumemuona, na wadau wengine Karimbo Imanda, bodi ya ligi, pamoja na waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Tuwashukuru sana wadau kwa mchango mkubwa ambao mmeutoa.
na bahati kikubwa ambacho nimekiona, wadau wengi wana mtazamo chanya na wanaamini kwamba timu za Tanzania zina nafasi kubwa ya kusonga mbele. Jambo la msingi ni kwamba Watanzania, kama ambavyo amesisitiza waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia mkazo ukaongezwa na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Bwana Harofataji, kwamba wakati umefika wa kuhakikisha tunajitahidi timu zetu zifike hatua ya juu ili tuzidi kuipa heshima Tanzania. Kimsingi inawezekana, mpira unachezwa katika boksi la mstatili. Naamini tukijipanga vizuri timu zetu zinaweza kufanya vizuri, kwa sababu mwisho wa siku mipango ya dakika 90 au dakika 180 ndio ambayo inafanya kazi. Tunashukuru sana wadau na asanteni na kwaherini. Naam, huyo ni Chazi Abel, mwandamizi kabisa. Amemaliza kuaga na ametoa heshima kwa wote ambao wameweza kushiriki. Na mpenzi msikilizaji wa X-Space na mfuatiliaji wa bidhaa za Mwananchi, tunakukumbusha kwamba Jumatano ijayo tutakuwa na space nyingine, na kujua itakuwa inazungumzia nini, tunaomba uendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Mwananchi, Mwanasport, The Citizen, lakini pia tunaomba uendelee kufuata bidhaa zetu za magazeti ya Mwananchi, Mwanasport, The Citizen, lakini na tuna Mwananchi Kulia na bidhaa nyingi. Ukiona logo ama lebo ya Mwananchi, jua ni chama kubwa, ina vitu vingi sana ndani yake. Tunawashukuru sana watu ambao wameweza kutupa nguvu kwa kushiriki katika space hii, lakini pia wote ambao wameweza kujumuika na sisi aidha kwa kusikiliza ama kutoa mchango. Tunawashukuru sana na tunawatakia kila laheri katika majukumu yenu, huku tukiomba muendelee kuwa karibu na kurasa za Mwananchi, Mwanasport na The Citizen. Mimi ni Ramadhan Elias Left Lighter, nilikuwa na Nevumba Abubakar Sports Led, lakini nilikuwa na mwandamizi Chaz Abel, producer wangu akiwa ni Big Smalls. Asante sana na karibu Mwananchi. Asante. Ndio hapo.